Asante tena ndugu mpenzi mtazamaji ni aje warie moja kwa moja kumbe pale zini tuje kudunda kwa filamu yetu mwanzo ni kivumbi kitambulikanacho kwa jina Angel Terminator ni sehemu ya pili ya kwanza tulikuanga nayo area zenyewe hizi eneo ndugu nakwambia kumbe ni upande wa Uchina pahali na penye na bama ujangiri ulikuaga kweli umebambanare na ukweli wa mambo ni kwamba kumbwa sasa uride hapa hivi kweli kwa nyumba moja kunayo yani kuna logenge lenye na bama ukweli limeteka nyara haswa wafanyakazi area zenyewe zile safi kabisa aliweja kuingia hapa hivi detective chana kabisa pale hivi kumbe mwanaume wakiwa haswa yani na manzi waliokuwa wafanyakazi na yeye partner wake wa sasa hivi moja kwa moja wa sasa ni waweje kududa mpaka upande wa pili kule Danida ni kuja kumexoni kwamba hili gege la kigaidi limekipata cha mtamakuni cheki kubwa mama mimi kuja kududa inadi aliweje kupata mambo ni tofauti ruga namna gani manzi kumbe wa sasa hivi kunaendaje kafra maskini kumbe sasa ni aje woshe mazeke no vijali fiyatuliwa risasi kama kaile tu yuwa jiagaridia diyo hawa makaidi gafra kujia kuwa unawenzetu brother na kuambia kumbia olide kumeharibika sorora kagua lololo mami hapa ni yangangane na majangiri kidogo washenzi wako na mabuduki zingine hatari ya tari weo lea dogame kidogo manzee ni aje aje masinya na kuambia leo ni mambomba ya Angel Terminator sehemu ni ya pili dadi warrieta magaidi moja kwa moja kubedhishte mnawoleje kujipashu gule at least kujia kugomising lakini na mnagani leo ni leo mikononi mamasinya haswa hawa na bahati sorora mambo kumbe this time pale visa 40 siku zikajafika this time pale vi hata kujaribu kuhepa itakuja kubaki ni wagwa chunguja mambo alright aliwalo naliwe sasa hivi kuna otherwise washenzi manze pale vi kumbe sasa ni waweje kujaribu yani at least pale vi kujaribu kupata getaway namna gani bado hapa hivi nakwambia ruga imegeuka kibaya yani kabaki pale vi ni rasharasha bado maneno wana dai nyoto hoya ya blasa yes tujamana kuambia ni tudogo lakini tugaidi hatari kubwa utu chaki waya obisati ni ateke lalala mami jaribu vyatua marisasi yaliona hapana wacha nipite na wewe pale na teke kagua sansana wobo kamjika kubia lialiwa gafra nyuma yake wa mami maskini pale viku na mwingine alikuwa ngamejisunda kwa babae maneno mbaya dageje koguo ini ati atufanya nini sasa tuhepe nani hapa hakuna cha nini nini harakupesi bado pale vini kuja kubadilisha ma magazine yani moja kwa moja bado kungangana na hawa masinya yuko namna gani wa sasa atiloko duge kanyari hapa sasa kitu ni kujitetea makosa na lalai alright saidi za usaidi nao kumbe masinya wameongoja ongoja atrisa pa hivi vita ikiweje kuendelea sanasa na majangiri itabidi pale vini waweje kuchomoka saidi za usaidi na waweje kunyeshe wa rasharasha za mali safi hapa ndani na kuambia ndio nare bin kerere mbecheki lululu oya fanya mambo wewe mami namna gani hapa maridhi hapa hivi kumbe na kuambia ni aje kike na jina siu hatari kubwa huyu ala yo iko nini wewe Anko chan vipi warara uda purani pale vi kumbe kwake jagiri moja kwa moja aliweja kuona chizi pali na penyuku waya patua moja ya mguu maskini kumbe kajagiri kuanguka wawawawu kweli hawa shenzu wamejikata yani wamekata kauli kama ni kufa leo ni leo vipi maneno waliweja kuona mamaliza marisasi harako pesi kumbe mekishon kumbe kweli wamepitia pardhi kwa mwanya wende tunawawa kumbe di shtem pardhi ni kuja karibia kweli hason kuja kumekishon kumbe kumbe pardhi hivi wamewafuatafuata wajiga lululu iko nini sorora upando wa pili manze pale vi oride mambo ni tafai lalalai ehe wa shenzi right hapa diyo kubaya aniko chani ngo chani nikitura hiya nira wai vita na kuwabia ni higine kari hapa kareke nyoto funga kefido wewe ogwore mwishoyo hey umetuzoya woishi aniko na mnagani kumbe jamali kuwaga yuajulikana kwa jina aniko bau asanti sana bau lipe majo teo limo safi wasache miyokoni mwale majagiri waliweja kuziko na wakati wapare kwa juara moja kwa moja asanti sana pale viku kumbe kwa maofisa wenzetu hao wenyewe ndio huanga wanajulikana zaidi ya kuja kufanya kazi chief inspector yes utaandika ripoti hapo kesho si leo wazimu
sawa sawa. Alright, right, ni upande wa pili tumpata kile tuna jina Monali. Mambo namna gani kubwa wa sasa hivi wakiwa upande wa pili ni kule darasani. Leo hii kulikuwa na interclasses. Kawaida unacheki shule yani pale vile darasa la kina Monali ni lenye wameng'ara yeru. Kabisa. Mambo ni aje aje kumbe upande wa pili hapa nako. Aya. Yes, darasa yani pale vile darasa la kina Wajira. Narudi leo hili manje pale vile limevalia grey. Vipi? Wasewase amukeni. Kumbe kile tu watu hapa atakagi kuwekelewa. Ngoja ngoja. Odera mu ureta negoja. Okay, katabe. Imagine ni zoezi. Cheki. Sasa hapa juu wanapigana yani cha mahafira. Vipi? Yoyo Wajira. Nenda ku. Unaulizia. Hello. Hey, gotira gya ke umanze kimewekelewa. Wewe gako mam. Yeah yeah, ni atazi dilete. Yeah. Kuja. Baba, mambo na kuambia ni baya. Cheza na Mona Lee utatoka hapa ukiwa kibogoyo. Nikahanya bego vitamte. Kwa jaja. Hello. Bana, wacha Mona kubia ligogwa. Eh, kwani umegogwa baya? Eh, mnafikiria hapa kube kitu ni mchezo si hata nyinyi muingie hapa muone venye kana ubana. Lakini Mona uanga hataki kushindwa. Sasa hivi cheki cha madharau. Waya! Tembea. Duke. Hey, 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 hey. Hakuna cha hiyo. Kwenda. Dete. Eh, ndio nadiko zote mbudu. Pole sana mzee. Sijagonga yote kafra. Hoi kalitego tena. Neke. Wewe. Eh, kama umeshindwa itikia. Yes, kuchi, yani kushindwa cha harari. Safi safi wenzetu washavyojua kushinda. Hapa nako ni kwa garaji lake kabuda. Kabuda. Yes, kabisa pale vika rudo naye ndiye huyo alikuwaga ni moja miongoni mwa waliokuwa kumbe wale mechanic hatari. Yes. Na ruga ikaweja kuhusika kuwa namna gani? Hapa hivi kuna jamaa mwenye namba mkube ugalifikiria ndiye mwenye yani ndiye mwenye hili garaji. Cheki. Nikidana wakati kube she, yani mshenzi naye yuakamukamu. Yes, ni aje aje. Kakuwa kube already hapa hivi chizi alikuwaga bado ni moja miongoni mwa waliokuwa wafanyakazi hapa yani ni mechanic. Lakini kube sasa Morio uaga yuakuja pale hivi kama yeye mwenye hizi magari. Wale bado amujauda gari. Akopi huyu mdozi wenyu kumbe ni aje badili kweli aliweja kuwasili hapa kwa kiruati. Yes. Oh, lauba. Hey, acheruna kazi kwishi ni ulatunyara ya munu niki onorete kile baki. Hey, ukapra! Wa mjiga. Yes, ulikuwa unafikiria utanipata hapa kwa kazi. Leo nakuambia kube. Ukose kufanya kazi ya unyo, yani ya una mshahara hapa wazimu. Kapra kube simu na yewe pali vili weja kukoroga. Mambo na mnagani kabudani ya weja kuwerekea upadu wapiri. Ugana we! Oh, pole sana, Mr. Chengkari we. Yes. Eiza sana. Tumishinda ba. Alright, buda aliweja kuonyeshwa ni kwamba yuahitajika saa hii saa hii. Na moja kwa moja kubedhishtemi aweje kuenda kufanya biashara fulani walizo kuwa nazo na yule msaina jina Mr. Chen. Sasa, akaweja kuwacha hili ya zenyewe hizi ya triti pale vii kubi ya kinakarudo ni waweje kuangalia kazi. Alright. Tawefuye. Yes. Yes, panyani kazi. Manyangao. Safi. Kidana wakati wenyewe ya kinamona waliweja kuigia hapa na kaide tunajina jini. Kawaida pale vii wakaweja kuuliza jamaa take yuko wapi. Husi. Kumbe take na yeye kawaida yeye mwenyewe ukasikia ni mechanic. Lakini jamaa kazi yake si ya garaji. Yeye mwenyewe ni kungara vizuri alafu wanaenda happy. Alafu. Kwa sasa kumbe ni aje ya kina jini pale vii kuja kuwasili pamoja na mona. Waliweja kuwa haswa wanaenda happy pale vrani. Manje tunayaza adamana at least hata mimi nipate kanyua jinyu wako so daveli. Gira menya sinapu ulea shamaa chiko ulimu. Fanya vizuri ngara maguo. Jiwa. Eh, yeah, toti gevi, eh, ya uwezi yada hivo. Nyangao naenda kwa, yani kwa bafu. Ndiyo baba. Aisuru. Dakika mbili tu, karudu atakuwa hapa jii, ama atakuja kama amengara ile baya. Ilana wakati wenyewe rogolia vile vile, alisikia ni kwamba kuna pahali wasewa naenda, na ya kaenda kungara. Ima, utani, utani ma. Eh? Alright. Utani lo. Hapa kwa garaji baba na kuambia cheki karundo. Eh, mwanyola hati ya. Ni mandonja mawa imiruo. Yes, uko sawa. Yes. Safi. Moja kwa moja kumbe unaweza kupata kuchomoka. Upande wa Australia nako kunaye mwenye alikuwa ameshikwa kwa muda wa miaka miwili. Safi. Huyu mwanamke mtambue na jina Cynthia Lister, ukipenda zaidi Bullet Lisafi. Alikuwa ameshikwa kube kwa maovu ya ulaguzi wa madawa za kulevya. Na wa sasa ulede kube ameachiliwa kutoka kwa jela. Nenda ukuweka ile tu mzuri, tunaelewana. Niazaze mave. Mbona usikalie ni kubebe? Gai. Huyu nakwambia ni chizi. Unataka tukushike tena mshike nani? Chukeni sana. Cheki. Kwanza kikungalia macho ine. Baba nakwambia huyu ni mova ya. Alikata kauli nikoja kupata kuchomoka chomoka. Na kumbe wa sasa jua ni kwamba huyu alikuwaga ni mwanawe yule jamaa na jina ni Kobau. Safi. Kumbe wa sasa siu wakiwa na bao wako hapa at least nikoja kumuraki mwana wa mami. Lakini keretu waga hata wasikizani na babake hata kidogo. Mambo namna gani? Ate hot. Yes. Cheki. Kumbe
kumbe na kuambia ungaliweja kufikiria ni maadui wawili. Mzee vipi manzee kumbwa sasa urudi shida zenye na ambao zimemkumba kweli kwa mwanawe ni zingine nyingi. Ingia kwa gari tuende yani tuende nyumbani lakini kiki alikata kauli pale vikumbe urudi una habari ni aje genge lake lishaweja kuasili akina Monali. Cheki manzee pale vikumbe sasa ni kuja kumfurahia ni kwamba mmoja kati ya genge ametoka kwa jela. Lo ni aje aje manzee na tumekuwa na mabeste wengine ndio hawa kina rogoria na karundo vipi? Imali tumekuletea maua. He hawa ni wabaya. Buda kuweja kuona tena ile yani lile gengerenye na abamo hapa. Yes, wanyina yuko nao. Alikata kauli eti nikoja kuja kuogea niaje. Yule ni babako na unamfanya madhara ubona. Wewe lengo sana. Awe acha za ovyo mave, unafikiri hapa hivi kila saa, yani kila mtu wako na mzazi, wacha zako! Na akina mwona venye wanakuwaga pale vina mdomo kubwa. Mzae pale viku uja kusikiza zile story havi jenao wanaboga, hakuwaga yu wataka kumbwa sasa hivi ya tini kuja kusikiza na nao niaje wewe. Yes, huyu ni dadagu na kiasi ni kumbwa kumbe, mimi sina mzazi tunaelewana, mimi yatima. Nekogo ukawagoro kileka ile tugaka kumwa vyejera, wewe, wacha zako finya. Yes, kama tunakosa, utushike. Kama hatunakosa, wachena na sisi tukule happy. Aniko, usijali. Waliingia kwa gari wote cheki msafara wote manze pale vio wameenda muugidi sawa sawa badaye yaje hata sini masinya kivyetu ati ni makarao wa kaunti hiyo ni baya sawa vipi manze uchungu ni mbali sana nene na usiniongeleshe na usiniambie chochote usione mwana wa sheria kana kiodo digidhio limu ende atia huyo ni mtoto aina gani sawa sawa ingia kwa gari wacha kelele moja kwa moja kumbele system pale vi wao ni waweje kuelekea job za kwao kumbe una habari pale vi haswa hapa hivi kunao wasee waliokuwa wamepatiwa kazi ya wizi na ukacheki already ule wizi wawili waliweje kutoboa igawani kwamba mmoja alikuja aliweje kuumizwa zaidi kwa sasa kumbe ni aje kajamaa anasema apelekwe hospitali mazezi hezi toboa juu wacha ujiga ulikuwa unafiatua malisasi kivipi safi madeni mwenyewe ndiye huyo kabisa pale vi aliweja kukata kauli ni kuja kuingia area zenyewe hizi na haswani kuja kuona kana kwamba vijana wenyewe washaweja kupereba chenye na babo haswa walikuwa kuwa wameambililiwa rugana mna gani wa sasa ehe yes brother made ndiye huyo kawaida kumbe kuja kuangalia kinodhi hapa hivi amepata wa malisasi ile baya aje maneno eh msijali sawa burugo mko nazo nini ikasemekana kumbe kako ziko lakini sasa kweli made mwenyewe huaga yuwapatia vijana wengine kama yani kama hawa kazi alafu jamaa mwenyewe akishaweja kufanya kazi na wanauawa ona mambo kubwa sasa hivi chenye na bomo kweli kilichokuwa kimeibwa ni shaka za dhahabu yes hizi shaka uridi hizo ni pesa made akaweja kuelewa vile kisha na maana malipo malipo mtayapata tu saa huu huu ate what what da patu wa risasi gai Usione ngaina da umamuru walwe ni muhure mure zazi Magai magai Sitaki pesa sitaki pesa Ati utaki pesa? Yeee Aki ya mungu jamani okole maisha agu ni kuokole maisha agu wendi kwanza utakufa kifo baya Sabu utakufa kifo cha lisasi tano Ateke Waya patwa moja abiri satu ine Sano Kwa danugu Brarefu Wa imagine unakuambia kweli ni moja miongoni mwa wale magaidi hatari wazi wazi na mshenzi ikabidi pale bini aweje kupata kuchomoka swafi upande kumbe sasa ni wakanivo mugithi hapa nako kumbe umebaba vilivyo keki yake na karudo ni wasee wamezoea pombe mabona mnagani wa sasa kawaida kitu ni kukunywa tunagoma kweli sasa hivi inaendelea wanasherehekea eti mmoja wao kuja kutoka kwa jera asante sana ndio ushapani la kaisla sawa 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 wewe aje kawaida huu jamaa na jina taki be wanyina jiguwa ugetuo risasi ati yes sani rogoli hapa hivya natupa vibes ati ukitaka chochote manzeni nione kado tunaelewana asiwe na habari huu ni moto wa kuote habari nikuwe rogoli ya usiwe na wasiwasi hiko nini wote waliangaliana wacha zako wewe alright Gidana wakati wenyewe kumbe kaire tumunze tuje nindi ya huyu na kumbe ya likuwaga ni manzi yake yule jamaa na jina taki kumbe already hapa hivi nao kuna washenzi wengine wenye huwaga wanatumia hawa mamanzi wadogo wadogo kwa kuwadaga nyiriria cheki sasa hapa hivi happy nayo imebaba ni kuanza wanacheza mchezo mwingine ukishidwa unakunywa na unamuagiriwa pope cheki sasa taki diya meshidwa manzi kumbe wacha tu hata ana shughuli na manzi yake kaire tu diye huyu kasupu kumbe kuenja kududa inadi ee ni aziaze madam asema chia neti ureda ini kadi yangu unacheki ee na unaweza kupata kazi
Yes, mimi ni wakili. Wacha tuseme hivyo. Unaweza ukapata kazi. Na at least ile kazi utakuwa ukipata, ati yani malipo yatakuwa mazuri. Wapi? Kwa sababu ni kwamba Kajeni hakuaga na job. Akaweza kuonelea kwamba at least akaweza kuitikia ofa yake huyu chizi mtaani. Ataweza pale via at least kujisaidia na asaidie chali yake take. Jamaa aweje kuoko yani kukosa kuwa mechanic. Lakini kumbe ni aje? Hapa na kwa kumbe best bado inaendelea. Wase kushindwa. Wewe ni wetu kukua huko. Kabua. Hata hawana habari ya kwamba pale na penye ni yuko. Rasa nakwambia ni kubaku beka jeni nako kalioja kukama hapa hivi kama kamefura. Yaani aje wase? Niki kila kubekia wewe dai. Ye? Nini baya? Alianza kudaini kwamba pale pia amefurahia. Nini? Kwani mtu akiangukia inakuanga mbaya? Imesemekana ati? Imesemekana nini? Yes, nitapatiwa kazi mzee kumbe sasa niweje kuwa serebu serebu gani? Yes. Wacha. Kumbe una habari nini? Heli pale Vima Survivor akina Mona Lee na akina Cindy Rooster wao wenyewe huaga haswa hakuna yeyote wanataabua. Sasa kaile tu aliweje kuchukulia ile kitu ni serious na akaweje kudaini kwamba kumbe wa sasa hivi at least ataweje kujaribu kuangukia kule kwa yule roya mwenye namba mwa amempatia ile appointment. Mambo vipi? Ndio. Yes, bullet, tuwende tukaibe. Munaenda kuiba kitu gani? Okay. Na niguwe weza uchi juru. Nene atia? Yes, waliduda inani. Ningoma gani unataka tuibe? Kube bullet ye mwenyewe, anajua kutandika watu. Yes, babo na... kone kumuru raji raji kie hure mudu iteke hii. Yewe, kube kithana wakati wenyewe. Kawaida uwaga kukosi hapa hivi wasewa kuzusha. Yeah, ya ukameli. Nilikuwa gani video next kuiba? Neke mudu ina microphone duwe yo meli ya pubafu. Lakini waya ni yetu, iba na microphone tupu. Yes, ini wewe. Ati unaonge aje, ai ata heti ya nini. Da umaje roo muzi, na nojo keni udu waku. Tuga. Ati, unaongea matope, kumbe kithana wakati wenyewe. Yes, mwenye, yani manager alikuja, na akajua kumuonyesha wewe kameli, wacha zako. Hey, nilikuambia kuzusha hapa utotoka kwa hili, yani kwa hii klabu bio bio. Hele atia. Hii kameli hiza sana. Lakini usione mamanzi, ufikiria tini mamanzi hivi hivi, tutakuchafua ushagae wazimu. Singa, chuk yata. Alright. Ilibidi kameli kubwa sasa ni aweje kujipa shughuli lakini ni aje kama ni bure tangeulizwa hapa alikuwaga yuafaa aweje kuchapa watu. Yes. Waavie kondo kesho ine. Onakono kifuko kimwe. Lakini kumbe kwake risasi. Mambo na kuiba huaga hataki safi. Walitokelezea saidi za usaidi. Sasa wamelewa, ni aje wako hepi zao, kila mtu pale vii kube ni kivi yake. Lakini wasiwe na habari lile gengira kina kameli, alikuwa gari meachana na wao. Yes, yes, ndio haa kamuja shikutia ni keki. Wamekuja mpaka na miaturo na wege, yani na burugo zigine hatari hatari. Atekei. Tabotia hae na bara. Mogo etea gira kila fu. Sasa tutaona ni akina nani wenye watawaokolea juu. Ate kameli. Usikini metoka inda leo. Wewe, yeah. Jamaa tutakutandika turudishwe jera. Ate what? Wacha keki. Sasa una habari ni aje take kamerewa. Dauga tereri. Mimi ni sinya na nitawashika nyi wote niwapeleke ndani. Kuna noma kwani. Yeah. Unasikia? Oi, kuja kijamaa. Mbona alishambuliwa wagwa? Ate safi kabisa wakachokoza nyuki kwa mzinga. Sasa hapa mosque pale bini yani katambe. Cheki. Risasi kwanza. Yeye mwenyewe anakuambia ni moto wa kuotea mbali. Mona Lee kawaida wa muelewa dadi huyu pale bini muofaya. Kagua. Mguluki wakanyuge. Washenzi leo nileo kube sasa hapa Kajeni ndio anadai huyu shemu sipigane wase na muna gani. Take kariagu. Udhiri yatia. Baga iko giro dakika. Kwa kumeenda aje. Goja goja. Hapa nako. Brasa ni kudia ngara. La la la. Wewe. Iko nini? Brasa. Woi woi. Washenzi. Leo ni msema kesho muogo hapa. Sije kikube upande wa pili pale kwa kare kagari majadiri walikuwa gombe kuja nako. Mzee ni kuvuja vuju wa vio zote. Washenzi walichapo wakahepa sasa kagari mzee pale vika raukiwe. Kagua. Kuharibiwa. Wololo mabotora ikipia. Sala alae. Hey, ilifika sasa pale kiwango ni kwamba hii ni fujo. Imagine, kagua. Kaka katika adhiriki. Yes. Wataelewa manze ni gengera kibi. Chapa kunaga mchezo masinya wewe. Wacha Mona Lee kuja kuona makarau. Wakaweja kuelewa vizuri sasa hapa ni kamete direct. Aya, wase wase. Kaniso kuwaja, yani kuwaza kalikuwaga inadi. Na mwenye kubi anaibesa ni karudo na ni mrevi. Biu biu. Wewe waraka bebua. Biaje. Makarau kufika kena walishidua. Hey, hudi uhariwa inagani buwana. Hawa washenzi wamekuwa mabobaya. Alright. Na jioni yake safi kabisa.
Mona wakiwa hapa na lisasi walikuwaga ni mabeste vilivyo. Na ukweli ni kwamba kumbe sasa hivi tangu utotoni wamekuwa kweli, yani wamelewa kimoja, igawa kaweje kusikia walikuwaga wametoka kwa familia tofauti tofauti. Asante. Imagine sasa ni kwa takriban miaka miwili kabla sasa, yani tangu siku na wakati lisasi ama bullet mwenyewe alikuja kufungwa. Asante. Yes, sasa wameona ni aje, wataanza tena kuwagaisha mtaa. Wote wawili walikuwaga wanaeleweka kumbe kwa vita walikuwaga tena ni nambari moja. Ehe. 現在這個社會,你連飲水機會有人揍你錢,你吃一步都會有人打你一頓,不能怎麼樣。我覺得我的為什麼要出來混,那又不是警察的爸爸。Alright,連你理科你過不過不能哈巴你你。哈巴心底的路是胡阿哥哈他可以哭起來過吧。 Yeyote akiweje kumuogelesha mambo na budake. Sana sana jua ni kwamba pale viba babake ni sinyadio. Lakini kweli ni kwamba kaile tu unacheki ni moja miongoni mwa wale manotorious. Kwa sasa kubi aliweje kudai ya kwamba ataweje kumuendea boss mwenye namba mwa alikuwaga yomfanyia kazi hapo awali. Ni kwamba kube jua ni kwamba boss yake ndiye aliweje kumfanya kaile tu afugwe kwa jera, sababu ni kwamba aliweje kupatikana na evidence iliyokuwa ni ya mdosi wake. Kwa sasa at least kaile tu anaweza kupata pesa zenye namba mkumbi akilipwa, at least aweje kuanzisha job nyingine. Yaani nzuri kuliko pale vi kuendelesha ugaidi. Asante. Walianza mchezo mchezo hapa. Kama kawaida. Na asubuhi kesho yake ikabidi kubwa sasa ni waweje kupata kuchomoka kuelekea kwake mdosi. Safi safi. Ehe. Makoha naye ndiye huyu. Ni mmoja miongoni mwa wenye na baba mkube waliokuwa waruya wa machizi. Aha. No. Makoha kube una habari ni aje? Anadai ni kwamba kube huyo Kimani. Eh, yeah, na ninakuambia vizuri, hebu enda utafute mtu afundize yani atie Kimani. Yes, mali safi ya kichwa. Kidhana wakati wenyewe. Safi Cynthia walikata kauli nikoje kuingia hapo hivi wakiwa namuona. Babu namna gani? Cheki kawaida wengi wanamjua hapa Cynthia si mtu wa kucheza wachezewa. Yoyoyo. Mara hiyo hiyo. Asanta. Akaja kuja kumpata Makoha. Niaje kamsemu wenyewe ndiye yule. Yote kumbe wa sasa at least pale kweli walikuwa wameboga ni aje? Ndiye huyu lisasi. Ati. Haiya. Alitoka kwa jera nini? Asanti. Wewe tulia hapa. Wacha niende nikaitisha pesa zetu. Asanti. Muona nako alitulia kama kachizi. Ehe, nikoje kujiangalia tu pale mambo kwa ubali. Lakini kuvoke abadilishe sura. Baba. Yeye, ndiye Sonko. Yeye lisasi ulikamu. Wewe mambo tu. Eh, ungesema at least tungetuma gari tuje kuiliweje kukukujia. Eh, na pale una mrembo juu. Yes, yule ni besti. Eh, ni besti, lakini tunataka kuongea. Baba. Tunafaa kuongea. Asante. Poa. Haina noma. Sawa sawa. Vipi maneno? Ikabidi niaje. Wewe, jipeni shughuli. Washenzi, cheki wa mamia taveni anatulia, ye mwenyewe pale vi ni don't care. Unatakaje? Yo, zama do men, zui tango jiu shi. Ehe. Mimi suwa ma. Nahitaji pesa. Na ukweli ni kwamba kwa huo muda wa miaka 2 unajua vizuri ningekuwa already nimeshaweza kujiwekea biashara yangu. Lakini kumbe sasa kajiajiri aliweje kudai ni kwamba ndio hakatai kumlipa wanyinai gawa ni kwamba pale yako msoto kwa sasa. Lakini si eti yako msoto, already kweli anamkazia kike. Aniasa je. Nitago ngae, ni ujui. Nja. Nimeitage tite, chunga sana. Yes. Ehe. Kamdosi akaonelea hapana. Niaje. Naweza nikakupatia pesa ndio. Lakini tunahitaji mamanzi wa kilabu yetu. Unaonaje yule best yako? Eh, asema sema risasi. Ate, wewe nimekuja hapa kukuitisha pesa. Hiyo ni kama deni unanilipa lakini si eti nikufanyie favor. Si favor. Yes, mbona unakaa hivi? Wacha. Kidogo una habari ni aje mami pale vile alivyoje kuona haizi akaa yani akamsaliti rafiki yake. Hapa muona akaweje kuelewa watatoa gawatu. Enda kwa ile yamba ndani yangu wewe. Hey! Ate wewe, karaja ndio mimi ni ulala kinake wewe. Unajua huyu ni nani? Chuga. Ah, nitaenda kumuuliza mimi mwenyewe. Kwani iko nini? Muona kalikujua. Dua tijipe shuguri. Nazema ale. Sema jo. Sema na mimi unataka? Ni gen zuna hensho wa? Yes, nasikia Cynthia ni besti. Sindio kwani? Arafu, sababu anahitaji pesa. Na hapa kuna noma. Ngoja! Yes, nataka umfanyie favor fulani. Cheki, Cynthia kube ni aje aje. Hapa kijamu maskini kweli kuna wasewa tabaki vibogoyo. Wengine wapelekwa hospitalini kube kama wamevunjika mabavu. Unatakaje? Oh, haroi. Yes, ni unifanyie janta kwa muda wa siku kadhaa. Utaoneleaje? Yo. Kaida tu kube alisema hakuna shida kama ni job. Kama ni mbochi sawa. Si mbochi. Ukue manzi yangu kwa huo muda juu. Ate hot. Wacha Cynthia kube yusikize hizi story na akaweje kuelewa vipi. Onako tu ukite kwenda besha. Pana hii sio njia kutafuta pesa. Hapa ni njia kutafuta yani
fulani ya kutadika watu. Cheki. Alichukuanga pale vi kumbe sasa zile boli. Moja wa sasa. Kisha wewe mdosi, ndiye kwa goma. Kwa da. Pas. Watu ni watadikwe. Cheki. Watada. Oh, oh guys. Sekai huyu. Kumba fu. Nauliza swali. Unafikiria naweza nikajitolea rafiki yangu? Wewe ndo unashiria tena ukamletea atereko. Mekwa kako kapenya. Wa. Dadi, kweli ni kudiangara, dugu ni kunonzero, kagua, kwalala. Hey, suga sana, nugu. Yes. Yes. Bagai bagai, wote bako wakile bake ugoja. Siku ingine tutakuja na nyundo, ebu tuende. Yes. Ujiga dia waga tutaki, lakini mako harikata kauli razima atachukulia liveji siku moja. Cheki hapa nako, dugu, nakwambia ni kudiangara zaidi ya bere. Chief Inspector bada ni ya kuja kuletewa ripoti. Kukweli ni kwamba kumbwa sasa hivi ni aje kuliweja kuperembwa. Arafu hawawezi wakaweja kuuawa. Yes. Bado hawajaweja kujua ya kwamba ni nani mwenye na babo kumbwa sasa hivi na yuafanya zile stories. 排除这个可能性，你们先看一看桌子上的档案资料，我们怀疑最近一连串的奸都是他幕后主使。 Alright. Suspect mwenyewe kawaida ni huyu kauzi na jina Madi. Mwenye namba mkubwa sasa hivi manze kweli. Aiywa yani kweli. Yes, ako na jina la nickname Madi. Yani jamani mwenda wazimu. Okay. Vipi mambo? Watasa hivi kube chief inspector chenye yuataka ni Madi mwenyewe aweje kutafutiwa ushahidi na iweje kuonekana ya kwamba ushahidi ukipatikana ni kwamba yeye ni mraguzi kauzi na aweje kushikwa. Hiyo si kazi yenye na bambo kweli inspector si angaliweje kuongoja. Hapa nako ni kwa anko yake Madi manyumbani. Kamze mwenyewe ndiye huyu already pale viyu watulia tulia. Huyu aniko mwenyewe ndiye ameshaweje kumulea huyu kijana na jina Madi. Lakini sasa hivi jamaa amekuwa jagiri. Amekuwa kitu baya mpaka siku hizi hamsikizi aniko yake. Kweli kweli waliohijua ni kwamba ilikuwaga ama kulikuwaga na mkutano wa kinyumbani igoni kwamba kamshenzi mwenyewe na amechelewa chelewa mwenda asherero ni mani mana ameli wa kai na kuchelewa kwa muda wa masaa mawili kawaida hiyo si kazi rahisi lakini asa wajitajon right nilikuanga nataka kuongea na wewe leo hii eh sawa sawa ngoja kwanza nisikie hii biashara hello atukuratere aje masinya chitimcha sawa sawa kuna shida wabia wakuje imagine jamaa amekuwa jangili siku hizi kweli hata kumsikiza anko yake na dia amemfikisha pale penye yuko baba anakuambia bado pale vini noma toko kinyaneti hamwe asa 你在外面搞什么我不管你但是我要告诉你 Alright mzee ashaweja kuelewa ya kwamba kijana mwenyewe ashaweja kuwa ni moja miongoni mwa magangsta na ukweli ni kwamba kumbe pale na penye naba moyo elekea ataweja kuwa na mabobaya atiroga ati ya mwe yes hizo shida ama wenye naba moyo unafanya kazi na wao pamoja watakuja kukugeuka siku moja Uncle Tai chenye hauelewi ni kwamba we mwenyewe already pale viushukani ushaweja kukupita we ni mzae tunaelewana ehe 到时候，嘿，我那个说，那不是其他不的，哇呀，喂喂，哎，好点啦，你肯定的，马新那里，我这里拍的，比过里我们给乌干那多过，乌子，啊，突然他个过年啥呢？今年他个过年啥呢？过把喂，我这里拍的，你们在，那乌龟里你过把公布啥啥好，发现他过节过得嘞啥，伊里有个内在上，怪不哟？乌年马新什么都冇话，过节过得嘞啊，过一些马一些马祖里啊，马拉西佛，把乌么多冇，我这里没有他过买的，你个马嘎嘎，乌那他过你啥里提啊？潘呐，我这里玩的买的，真没兴趣，木吉嘎。 我靠，聪明的就别再啰嗦，悠悠闲闲的过你的小。 Imagine jamaa yuwa muongelesha nko yako, yani nko yake vile. Yafaa. Oho. Yowisho. Hello. Ginano wakati wenyewe makarau, ate zirikari. Mwaka. Iko nini tena? Hange kujena. Right. Kai jati ungui. Inaonekana mulikuwaka na mtu wana wakifamilia, na wewe tunakuangalia kwa macho yote matatu. Yowe gara. Lakini mimi. Yee kuja hapa. Wazimu na kuongelesha, unaniongelesha kitu gani? Tunakosa umeni, yani umeni patanalo. Chunga sana. Kawaida siuni kaili tuwa kuweje kuu, yani kukasirika haraka haraka. Sige. Hey. Mali. Kama kuna mtu wanafaa kushikwa jakiri diye huyu. Ah. Yes. Shike ni yeye. Pumbafu. Mimi hakuna evidence yenye umeni patanalo. Wazimu. Alright. Pipi wei, leke hule mudu hii. Ya kuyokiru na yu na yu. Safi. Yes. Kiki ya kawejo kuwelewa ni kwamba huyo siku moja atakipata cha mtema kuni. Safi. Kwa hivyo ya. Na. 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 Na
Yes. Upade wagesagi. Hapa na kupale ni kube ni ocha. Saidi zagi tite. Ona mabo. Tumzai hapa vi kube tunaletana juu. Goja ngoja hii. Kwari ni game tulikuwaga tunacheza. Wewe. Aliweja kuja pale anko pum pum. Huyu ni mbaya. Na wauliza kwani nyinyi wazee wa miaka kila mtu 65 munapigania nini hapa kama watoto wazimu. Tashiana. Ona no uliguo kule na zuri ona ni kuruku ishiana. Alright. Oka nae. Kube mzee. Na yeye huaga hataki pale vi kushindwa kwa game kagua. Ehe. Ile game wanacheza cheza hapa. Kwanza pale bia meikaza vilivyo. Ngorinya pego ni arubi ole amali yako. Tulia ndani. Ehe. Dada. Ni aje boss tunaenda, timu naenda. Nani alikuaga amewaambia mkuje kwa zimbu. Pohoya. Sawa isieni. Gizana wakati wenyewe. Kubi alikuwa gani ya niko yake Monali. Na kube Monali amekuja na hili jegirake rote na hawa jiga. Ili ya zenyewe hizi waweje kuja pare kwa niko kuja kumpata pata. Atiristi pare na washereke. Cheki yoride pare vija mawetu taki ya membeba juujuka ili tuwake jeni. Bio bio wa sasa kube ni kuja kudunda inadi. Taba imo hore yoro ugo. Mujua niko yangu alikuwa gamu wanajeshi hapo awali. Na kwa hivyo. Yes. Musiende kawaida pare vi kuleta kunyeta. Mwanyo natia. On endio. Twende. Hey, umeshidwa. Kumbe anikona yeye kushidwa hizi akaitikia ni mtu watuika. Kutiko watu wabotetwa. Dage kushida. Eh, kwa mtu ume mwega tikia kuzanda meo guo. Wewe na wewe mshida ni kidamela na keke una. Yes, umeshidwa tayari dikorike huko. Aniko, kwa diskrizi umekuwa mtu wa vita. Aliweje kumuona pare mona akasahau na kila kitu. Yes, nimekuja na tumekuja na mabeste zangu sisi wote. Sawa sawa. Shida bonjama. Yes, kube ni aje haufai kuwa shule na weenda kuirigitiri. Hee, ni kwa muda mrefu kabla hatujaonana. Oh, mimi nilikuwa nini alikuwa safarini lakini sasa amerudi. Yes, isisemekane alikuwaga kamiti. Sawa. Mara hiyo hiyo. Yes. Ngoja ni dakika moja jo. Wewe paka ni laini hapa salimieni mo. Kaile tu. Dio dio chite chite. Sawa sawa. Yei sio hivyo. Salamu mzuri. Salamu zina uzito. Ni aje madam. Yeni kitu kama hiyo hiyo chorus iko sawa. Sawa sawa. Hata hizi tissue paper zenye nilikuwa nimesema nitawapatia si leo. Gasia. Maka yani ko. Ino ni gati ya vio. We mojide. Oo. Kata yu tunyo na tunyo. No, ndete kelire. Sawa, sawa. Lelele, chuta, chuta. Joni, yenyewe kawaidani kuwana kuwaga msekatun. Babo na mnagani yaliweja kuonyesha sosini kabisa. Hapa chakura na wabia ni kuwa wigi. Yes. Kure ya tiku hoya goma. Nemoyo guo. Yes. Zie, hata muna nijua cheki. Aliweja kuvua pale vi kubeshati. Cheki manze pale vi zile madoa doa jama yuko nazo ni kumukatakata anoa mapanga. Yes. Na kila pale vi katakato gai. Akarudu walishanga. Mwazani mozeka wina metaro higa na mwere. Yes. Imagine kila, yani pale vi kila mguwaro uko na historia yake. Unaeza ukatuambia. Hiyo historia. Eh, ni story defu. Na ukweli ni kwamba kube. Nitawaambia kila kitu. Wewe niko tushasikia hiyo story mara nyingi. Na kila saa huaga tunalala. Kube, wenye hawajasikia kina Karudo na Rogoria sasa ni waweje kuanza kupatiwa story. Yeye mseme yeye na bomu alikuwaga ni moja miongoni mwa waliokuwa wana vieti na Miss Soja. Tunache kipale vi karibu na nyonyo kwanza. Hiyo ndio ilikuwaga mguoro wake wa kwanza. Yes, venye na bomu sorry. Yes, venye na bomu kubwa sasa hivi mwanze pale vile waje kugwarwa na moja miongoni mwa wale kamjes. Lakini alingangana nao wote na akawaua. Hallelujah. Sio hivyo tu peke yake. Mgwaro wa nyonyo ya pili, hiyo ndo ulikuwa gambaya kabisa. Yes. Mwante kipalevi kumbe makombora, marisazi, mwante palevi ya likuwa nga nalipuka kwe yesi ya kifiaturiwa kutoka kile nyanja. Ndiye huu mzee amekuja na ule panga wake na nipanga mmoja tu. Mwante ni yaje katakata wa sebi mbio mbio. Yes, unaseki. Kota hagea liria karu kanoka uhadu hage, ni uragu dhambu na mwuzehe. Yes, katakata watu mwante. Yes. Sasa story ya lipatiana, imagine tako yani kuanzia kithana wakati wa mwendo wa saa tatu wa sewa kikura. Paka mwendo wa saa nane. Yes, nimepatia na sasa zote nimebakisha zingine ngapi? Oh, kuna zingine hapa. Cheki alivua longi sasa. Lakini hata kuvua longi anavua longi apatie nani story watu wamelala. Gari. Kama kombi. Ni atia. Ni ame. All right. Diwaro naliwe kumbe hapa hivi nako ni wale masinyani kwa bao wakiwa na kike wetu Madam Siu. Ukweli ni kwamba kumbe ni aje. Kamsi hapa hivi kweli una hasira sababu ya mwanawe. Jua ni kwamba kube kwa muda mrefu hawajasikizana na mwanawe na kairetu amekuwa pale hivi ni subua kwa muda mrefu. Wa sasa kumbe una habari budali wejo kudai ni kwamba. Yes.
ukanipata na kosa mimi kama gaidi na mimi ni partner wako, unaweza fanya nini kairitu wakadai ni kwamba labda naweza nikakushika cheki kidana wakati wenyewe kube already ugaidi unaendelea wasewa nakalia mapaga hapa kaguizi sio kemani tugostina agioli mulimo hata tie dawa na yes. Wacha. Wacha kipale vive nyo wamezimira. Wasiwe na mbali masinya wako inagi. Msee, na yape vya aliweja kumuonyesha wajiwani aje. Makosa pale vi kube bibi yagu. Aliweja kupatikana na ugaidi wa madawa za kulevya. Na mimi ya tidio nilikuwaga pale vina fani weja kuwa mshahidi wake. Nikasema alikuwaga mburaguzi. Sasa ningefanya nini? Akafugwa. Alafu akajiulia kwa jera. Hapo hapo, kairetu wagu maskini akaweja kunichukia. Yes, nimejaribu sasa kuzawazisha lile kosa, lakini mambo yamekuwa ni mabaya. Alright, mboka make mbaya. Right, kumbe kidana wakati wenyewe, lile gengine lililokuwa limegojwa lilikuja na fujo. Kagua, manze pale viku kadhuka. Vipi maneno maskini pale viku kubwa sasa ni aje? Waliokuwa wamekalia mapaga wao wamekuja kukatakatwa sasa life right. Cheki. Yeah, yeka madedo gego ba. Sasa kwa ngo de rabia si akwa. Cheki. Waseni wajiga wanakatana katana ujiga. Walarai. Wolo lo. Kaberi ita kwera karurane rwego kone ko dokire ngoja ngoja kwara wanyina kumbe pale vini kuja kuigiria kati. Yes, ni kuja kutandika kina kamade wanaonekana hapa wana ujinga. Hey, iko nini sana sana finya ndo ukina paga ndo ukina paga zoko mujiga. Yes, ya nini paga kuja pale ta mkono bigu haraka upesi pale kwa gari sana sana poa mami sana sana ai to tikogia na waya kaiwa kamade alivyatirua risasi. Wakakazama sawa gaidi nediye huyu kwa sasa hivi kube made aliweja kumkujia pale Kaniaru. Kaniaru alikuwa gani mmoja miongoni mwa wale maassociate wake wa kibiashara. Kaniaru yuko ofisini yako na kimanzi hapa nete namna gani huyu ni jamaa wa mamanzi wewe mwendeji pe shughuli aha mwende ilibidi inayondoke wea mambo na mamanzi ni aje alfijari sibora biashara yedere kwani alright reta hizo burugo sawa sawa Kaniaru na akawejo kuonyesho ni kwamba uziuze kwa siku mbili zijazo already will nipatie pesa zagu. Kaniaru sasa diye pale vii dira wa hizi pale vii yani shaka za zamana. Asanti tena. Alright, hakuna noma. Wazi wazi. Kama ndio hiyo boss kuna simu. Ati iko nini? Ikawezi kusemekana ni kwamba already pale hivi kuna kamshezi mwingine mwenye namba mo pale hivi mdosi anamhitaji. Wororo. Na ikabaki ni kwamba Kaniaru sasa akaweza kuonelea hii ni mali tupu. Shinembi anjaga. Alright. Sawa sawa. Gidana wakati wenyewe. Cheki maze pale hivi kube ni ajaje. Warara. Gidana wakati kamjiga kana wekerewa. Jua ni kwamba kube ni kainiforma kamshezi katabulika nao kwa jina Mouse. Wewe. Ni ajaje panya. Bona unaboga boga matope hapa. Yes, nilisikia kube sasa niki mwenye juu juu ragi yake. Kani pesa ulikuwa unahitaji nugu, uganipigia simu uniambie. Lakini sieti unaanza kutoa toa simu zangu ovyo ovyo hapa wazimu. Alright. Kuna habari vipi? Gidana wakati wenyewe sio walikuja na akadai ni kwamba kube sasa amempata jangiri akichapa mtu. Tamuulie kani muhure. Muulize kama amechapwa. Sasa jua ni kwamba Mouse nako akaezi boga. Atukunaendaje? Hapana sijagongwa mimi. Yes, anajua vizuri akisema amechapwa, gaidi manze pale bi hata muraukia. Ah, ndio mwelele keweka. Mwambie umefanya? Mimi sijachapwa mave. Imebidi nimeanguka, lakini nitajiokota na kakainuka. Ah. Wala. Yes, madam sasa hauna evidence. Tafadhali, labda sio mwingine cheki madharau. Lakini kumbe una habari wa mamiu waga yuelewa siku na wakati mmoja. Hujagiri na kuambia pale bi hata lilia kwa choka mabafu zimefungwa. Vipi? Wewe neke toka goma digo tora jagete koko sha majupe koja walala kumbe nini kike siu vile vile siu hivi hivi ngoza ngoza ndio mtasikia uzito kagua wadadai kare hot
Munaulizia. Waitu machinery. Wacha kumbe kidogo mami alikuja pale kuja kushikashikwa. Kakaidi nako maskini pale bii kumbe kamechapoka katolewa damu. Neke mochitige mimi officer. Oh, pole sana madam. Sasa hatukua tunajua. Yes, kuja unichape. Ape. Ndekirilia inyape ni kamoda mode horera. Kwani nini? Yes. Right, inabidi kumbe sasa wewe mwenyewe niweje kuangalia raia. Savi nendeni kwa station bio bio. Wazi wazi. Twende, kwani inabidi nini? Wazi. Sasa hili bidi pale bini waweje kuelekea kwa station. Najua ni kwamba kumbe kaile tu dia patikana hata patikana hapa hivi na makosa. Ehe. Wa. Kwa kenchi, yani Chief Inspector Monio. Mabona mna gani cheki kajagiri hata amepatiwa kafegi tu pale ni yavute pole pole. Already pale bi wakili wake Madi amekuja. Na kumbe imagine sasa Chief Inspector anamwambia pole sana kwa sababu ya ofisa wako kukuchapa. Yaani mkoa wao ukimenya ni amradika wila. Tiko ni kajagibira. Chap. Aigwa. Chuka huko na bomu kabisa sina kila bali dadi chuka ito ulage. Wewe shetani. Bacha. Wazimu, nyamaza. Haya. Awazi ndio. Kabisa wanisho. Yes. Hiyo ni kitu poa. Safi safi. Wakili dia huyo alimfungulia boss pale ni aje kamrago. Wewe ni aje boss. Mimi niko kingine mtunge sana. Eh, matu asitakisi wenyewe. Alright, sasa hapa mambo ni wagwa. Kaile tukumbe kuachwa, we, tatigana niye piu. Yeah, bono ufanye kazi kama jagiri. We, unafaa kuweja kumekishoni kwa bakumbe umepata evidence kwa ke yule mse. Sasa amejua tunamtafuta, kiasi ni kwamba kumbe ataweja kuwa kweli, akiweja kutufanyia madharau kila sana wakati. Right, inahitaji kitambulisho chako na buduki yako hapa juu ya meza. Yeah. Until further notice, tiari uko suspe. Oh, kaire tu kumbe una habari aliona sawa. Kwa ni kwa gogetiwe kile gociarwo. Ona mamia na mugunda munene gwitu. Na ndimu gaire kaitha tu. Pupafu chukua hizo zote nugu. Yes, nimekwenda. Alright, kinga na. Mona, kawaida kumbe sasa wako na sindi ya upande wa pili kule mtaani. Najua ni kwamba venye na bama uaga unaona mamanzi wenyewe hawa wakiwa wadiangara. Jua ni venye yani vile vile ndio vile vile wako pale bina maadui wengi. Cheki. Mona hapa hivi kumbe sasa kona roabi na nataka kumpatia sindi. Sindi naye hapa hivi kumbe ana marigo ya peni mbili na ndururu ni aje. Yes, ako msoto ndio na mona anaelewa vile. Na ukweli ni kwamba kumbe wa sasa hivi ni aje. Ataki kupatiwa do. Ehe. Tia. Sasa una jam sabia kukata kuchukua roabi sindio. Hizi hii roabi nilipatiwa na nikona mimi sina haja na do. Wacha nichukue sio hapana chukua zote mbili. Ei ei ei. Na tusiogereshane hata mimi mwenyewe ulikuwa unanisaidia kidana wakati sikuwa gana chapa. Safi. Hiyo ni deni. Jojo haina noma. Chafura woi mwatro. Makosa maskini pale vikubwa walicheza na gegera makoha. Ona maneno. Woi guys. Deke. Woi pasta. Makosa this time pale vikubwa sasa makoha amekoboa wale machinery wa diangara diangara sasa kutoka mtaani. Cheki. Wakuje pale vi waweje kuatia adabu hawa mamanzi wawili. Lololo. Brasa. Kweli ni kunondro. At the what? Ngoja. Woi guys. Eh, weko huru wako gego tare kuaga bado. Nojo, makoha. Yaani mnaweza ni duivo. Yeah. Niliwaambia tu bado tutawababa baba leo ni kifo chenyu. Bio munilipe imagine. Ati ulipwe gapi? Imagine pale viwa naitishwa dha 10. Dha 10 na wako na ruabe kwa mfuko. Ikomi, ona nitulitoa sionene maivogo tukene wetu kone. Wacha upuzi. Koja sasa. Right, ilibidi pale wajipe shughuli. Magaidi kabili sasa ni waweje kuwafuata fuata. Maskini raudi hawa na bahati labda basi toke juu kwa mwadhani ziwanyeshe kama mvua kidogo hapa kuna masinya walioweje kuelewa kuna dhogo yenye inatokelezea. Wewe abisa abisa mikono juu. Yobio. Hey, sio sisi. Kuna wenye wanatufuata. Kafura unacheki sindi baada ni yakuja kuona kitambulisho cha makarao alishtuka. Cheki akina makoha walibabu hawachenzi. Yaani ushenzi ushenzi. Safi, yani kobao. Wakirwa tena. Yule teraji. Na ina kaudedela huko ila mwali guli mwenye iteligi ati binti yako ameshikwa kwa huko ameshikwa yani amehuku hata anahukumiwa kwa vita wacha cheki mse alibadilisha sura manze pale vini aje yoyo shade ni mtari shumu shote tunauliza hamuogei na zizi yogerese hamuogei mamanzi waa ee yaa hamuogei munajua tutaweja kuwa staki wee tumekwambia aje leta chakula mam. Eh, yeah, tunanja. Eh, yeah, unataka tukwambia nini ingine? Wazimu. Safi yan koba walikamu. Wa. Kumbe pamoja na madam kuona wanajua huyu ni binti yake. Lololo. Mambo ni baba sasa pale vivi. Kawaida mona. Anamheshimu kamze. Yaje aniko. Cheki. Huyu ni mofaya. Hata hizi simama. Tukile logo. Eh, na nao ge tutaivia huko. Lololo.
kila mtu ije. Hii kesi sasa ni yangu. Nijue vizuri sasa huyu mwanamke ataenda wapi. Sheri! Nilikuambia aje? Sawa huika. Ngana. Ai. Eti ndio kugeita ndio leo mdu wa ulio mwejo. Hapana niko. Wewe kila tena huyu mwanaine. Usubuje. Yes. Chapu hui. Badala uende shule, already wewe mwenyewe umekuwa jangiri mtaani. Kila umemaliza. Atika nimemaliza. Mimi ni babako unafaa uniheshimu baba gani? Wewe mimi si babagu. Yaani wewe si babagu ndugu. Acha mzee limkatali mtandika kofi kaile tu. Eh. Nitakunyanyulia hapa kwa station. Ngo kohorera ko ekei de kamonde nikakwa kuisiarira. Nikikira tumwali oguo. Safi. Anataka vita wewe duikarethi ni thogu urenda kuhuro nyitwo ni kirumi. Uricuraga withwaga mukonyo hindi ciothe. Ngoja. Yeah, tulia mzee naye pale bila nataka kuvuja defense. Ngoja nikauwe. Yaani aje bao. Unahitajika na chief inspector mara hiyo hiyo. Ngoja. Hadi kiai. Wa, tukagiriga no. Nitakudaiga. Oi. All right. Hii ni baya. Pole, pole iza tulia mzee. Hii. Ini story ba. Aya, bebe, hey, wewe koko hata. Nitakuja kwa tu hapa na nitolewe na babagu. Bebe. Nitasema mnataka kumnajisi, si mumwachilie. Hii ni baya. Sasa chief inspector naye alimkuja juu kama mzee. Akamuonyesha hapana, wewe mwenyewe unafaa kuwa yani officer. Lakini bao wanajaribu kujitetea ni binti yangu akikosa adabu lazima nimtie adabu. Sasa hapo ndio unakosea. Hapa ni kwa police station, hapa si nyumbani. Yeah. Wewe hapa uko kama karau, lakini nyumbani uko kama baba. Na kama kweli hujafunza binti yako adabu, yeye mwenyewe atakuwa mshtakiwa na uridi pale pia atapata yadi, atahukumiwa kama wale wengine. Gafura bao walikuja. Sada. Yes, ni aje waachiliwe, acha waende. Unaona? Imagine. Safi. Hakuna kesi hizo zote ditaandika. Tabagarai, kato mwikieleni. Sawa sawa, cheki. Hata hakuna cha kusema asanti. Kike ilibidi achomoke. Kai anko sasa tumeenda. Oi. Wae, isasi. Nyaze. Josa, ni bolemo ni baba. Ni dawi shi wo de. Yes. Duaro naliwe lakini bado wewe mwenyewe ni binti yangu. Mazuri kwa mabaya. Hiyo ni kitu unafaa uelewe. Kai, anko sijali. Enda msorora, enda mkeki. Serious, serious. Hey, watoto watukutu. Safi. Ni upande wa pili hapa nako. Mambo ni aje aje already leo hii ni birthday party ya Kimona. Karudo na Rogoria ndio walikogome acho hapa. Vipi maneno? Kilana wakati wenyewe kumbe ikaje kusemekana ni aje mamanzi wenyewe hata una habari ni aje akinataki hawakuaga na habari pale na penye mamanzi walikokuwa. Aha. Ya, yeah. Mimi kaja kusemekana ni kwamba kumbe already pale viwa setu walikuaga tayari pale viwa wameshika shiko lakini asante sana kwa sasa wameachiliwa. Hilo ndio jambo nzuri. All right. Hakienje boshe. 我早就跟你说过了，这种人是靠不住的。对，古代你光把恐怖啊，啥啥，这里是开的图，那发恐怖你可以叫我干爹妈不拿爸爸去。是，阿伯你这，你这个阿伯，呀，你这个阿伯啦。小妹子，你别忙啵，应该开心一点，是不是？Right，那肯定恐怖，把多话题话哈。 Hawajui girlfriend yake huyu jamaa na jina taki yako wapi? Lolo? Kaile tu iko namna gani kalia hapa sasa? Yes, upulize yani washi alafu pale viu puliza pulize tukule keki. Hey! Na sasa ni birthday yangu leo. Hata wewe Karudo ndio. Lakini kwanza tusherehekee yako. Hai. Meri mwenyewe kaile tu na yuko wapi manzi yako? Hai. Sinifikia mko na yeye? Hapana, hatajapiga simu. Iko mteja. Hii ni mbaya. Ikabidi kwanza sasa pale viwa waseni waweje kusherehekea. Kisha na maana sasa waweje kwenda kumtafuta kaile tu. Asante tena. Poa. Mimi sijui pale na penye yuko. All right. Kube. Meri, naye kaile tu mwenyewe baada ni ya kuweje kuingizwa box pale vi na yule roya. John Kobo pale vi aliweje kusign contract. Na ile contract akweje kuonyeshwa eti pale vi Kube sasa ni ya kucheza cheza ma movie. Asiwe na habari ati yeye mwenyewe atakuwa celeb. Celeb gani? Kube already hapa vi awashenzi ndio wenye na bomo Kube wa sasa hivi. Cheki ni Kaniaru mwenye na bomo uaga wanashirikiana na akina Made. Kawaida uraguzini. Haswa hapa hivi sasa akaweje kumuonyesha ni aje. Yesu sijali. Cheki. Mara hiyo hiyo aliweja kupata kanywaji. Na kumbe kale kamvinyo kalikuanga kweli na dawa ya kulevya. Mbona ukunywi? Acha nitindi. Safi. Kumaliza tu hiyo grasu. Baba nakwambia ni kunondro. Cheki. Hawa na wao manze pale vikubwa ni kucheza game. Ukishindwa unachorachorwa. Da kwira jole tu mori mori mo. Wala la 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 la. Niaje nitaja beo tumisore. Au. Wacha wacha. Niaje.
aje, mazee nasikia kulala, nataka kwenda home, wasene vipi? Niko airi, kalidara, maskini hapa utapata na maovu wewe. Hoho, yuyo. Vipi mambo? Hogan, kave. Niaje, tunataka kahawa. Moto ama baridi. We unajua, nyangao, safi. Niko a hoteli. Alafu hapa kube sasa niaje, kawaida uaga kukosi gengera githurai. Na hili nakuanga noma, niaje hapa hivi niaje, unatekia kuna mende hapa. Na kube jamali kuwaga umejibebea mende, wakule chakula alafu wawekere mende, aseme ni kwamba kwa hile, yani chakula kilikuwaga na mende. Ndiyo asilipe. Sama? Hei mende manze, unatekia mtu waka kula na iza dedi. Safi sasa wanaabia sindi, ya nikei kuna dinabere kwa tuika. Kuna nyeje. Ati nini? Imeende mzae manzi. Alafu ita kula tulipi na tunataka bado. Alafu sasa kuweja kuona mmeigisa jeve, waga wanaitisha pesa. Yegera githurai kona bani mba, yani ni wadiangra. Aha. Ni hazo unateki rafiki yangu wage kulewa mende unajuange dedi. Aha. Fache nye hiko. Tunataka utulipe mzae. Ngiri tano. Imagine. Tikai. Ona nikizo kumaka hiri. Ni hazo mzee ulipi. Ulipi. Wea kwa mkuna endaje hapa? Yes, maona kari igiriria. Hakuna pesa mnalipoa keki. Unabari hapa hivi sisi ya tu yeye mwenyewe uaga yua nyamaza lakini akilipuka keki. Naye muona alikuja akasema kadi mede. Hai mimi sijaona mede yote kalitupa. Hiyo basi. Sasa hapa hakuna kesi sababu kwa sahani hakuna mede huo jipeni shughuli. Ati keki manzi ati kujijaza kona kata tu. Ni aje huko pio tatu. Wacha ate hot. Wa keki dragon yake Cynthia guy. Unacheki. Kaye. Jawaba, uuuza. Ha, ha, ha. Kali kurudisha angu jo. Woi. Havu nari galiga. Nyoto. Wokotoku mautari maga. Wee, wajira. Maga, adeke ura ihura. Ukuli ikuo. Utaikele, minaza kwanye ingo. Gafra, masikini paredi kubia licheza. Woi, gai, wee. Yeah. Kama nokia kwa haka manu. Nini apia. Niki. Ni una mede mwe yo ni goto igana wazi leo umetoka pesa yani umetoka janta wako na pesa lakini kumbe sindi ya bado wajalipo alivu uja meza ni ule toka kwa huu gura wila ni muteithanio sisi ni mahasura mpaka hile siku tutapata jobu mzuri wewe usinilete juu unaweza fikiria ati wanaweza kosana lakini hawa wanga pale vii milere hawata aja kosana yaje nimelipo ngiri mbili alafu nataka nikulipe yani pale vii tugawane hata zako hey wewe hata za ovyo juu na wanatezea kwa barabara makosa halo yeyo sere mbapu mbapu mbona umekosa adabu hivi kai kube ni babake na yule pati na wake serious ni yeah na todo guy ani kobao ta kuira rofito go kore kwa do goja sada wa risasi kuja hapa vipi tena ni vogo iguo ria na uga sawa kube kesho itakuwa ni anniversary ya babake yani ya kifo cha mamake na inabidi sasa nikoa mununulie ranch kai yetu ni uhatu kaja ah wewe ungeke nyorogea haraka haraka wewe ni nini nakuaga bana wewe huyu ni babako na ukiwa na shida yeye mwenyewe wewe huyu atia atia ngoja sisi wenyewe hata tusiki hii ni mambo ya familia kwa hivyo unyamaze sawa okay kesho ni anniversary ya mamako na kutaka na kuhitaji kawaida kube at least tukule ranch pamoja utaonaje enye aniko mazela limanda kamu nandazimanda mikshoni kwa bali sasa na hiyo tukile tukile si umesema tunyamaze kwani kumeda ni wewe niliapia ni unyamaze wewe si familia kai ni nini baya hey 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 mso wako mlikosana nao nini wewe bosi tafadhali najua utakuja leo usiku poa thank you mdioniko wewe usijali mimi na risasi lazima tutakuwa hapo niaje si tunajua chenye tutafanya poa poa anko kwa heri baadaye wow gani baba nakuambia kabagu si ara kiondo ikagire ma yabe ikagire makugi ndu ni mwana ye haisuru walinduta kule kwa hotel eh huku wa kuingia kimasora ati masora tuga sana die yule aniko mwenye mentu invite hapa sawa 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 ni ile jioni yake walikamu najua ni kwamba kube ni aje already hapa hivi bullet sasa kana zidikishwa hapa karibu na huyo mzae mtigiura kana Ya mzee, itisha kanywa jitu nywa jitu oturu. Wanyita? Wanyi. Kitu mzito mzito. Safi. Gidana wakati wenyewe kube chukuza. Mere, na edhi ya huyu sasa na wale majagiri. Imagine sasa kailetu mwenyewe, kidogo pale vini aje, risasi ya limuona. Bas. Na akajua yule ni manzi yake nani, beste yao take. Niaze aze, ebu cheki. Wa, kari huote. Na wakaona lile gegerenye limemfuatafuata kailetu manzi. Wacha tu.
Hii ni baya. Cheki, hata bila kuambia mazinya, ilibidi waondoke. Muzia kashindwa niaje, maati gai hiyo, mena iguru au avye wabara. Brother ni kubaya, paka side is outside hapa. Alright. Mambo niaje brother na kuambia kube ni kubaya. Chomoka chomoka kube upande wa pili hapa hivi yote ni kuja kumfuatafuata mire. Yes, mee kunaendaje. Makosa kube mee hapa hivi kusoroa kaliweja kuhepa. Sabu ni kwamba kube kanadai tuka nataka kwenda humu. Nataka kwenda humu na tumekununua, we ni wetu. Eneke. Hey, pesa zetu wajijaisha. Yeah. Wacha kube wanateza pale hivi kumbe na kina Cynthia. Hapa na kuambia kweli washenzi watakuwa mambo baya. Kwani ulifanywaje? Ulienda kuku, yani ulienda kufanya nini? Ni kazi gani ukaipata? Ni kiki gani na mbele tu ile? Makosa. Kola. Hey, kuja hapa dio. Neke kaiye, usiende. Kwani ni pesa gapi? Cheki eti mashina ndio waigiririe. Bahati ya Maura na kube ni aje mafinya nao akaweja kuwa pale hivi wameduda inadi. Hey, logo kube kabla pale hivi weje kuzu, yani kushikanari. Yeye wewe, ofisa, kila mtu kwa ukuta nugu. Stop. Yeye usinia. Wewe kwanza ni wale ma, yani wale mawakili waga wanasemekana ni wafisadi. Mjiga na wewe mwenyewe unaonekana kube sasa umemtesa huyu kairetu. Wacha tutafikia kiwango cha kujua ukweli wa mambo. Togo kwa kuna gochiri yodogwe katoka kuhora ginyokuru mewe. Pupafu chuga sana. Hapa kuna cha mchezo. Woi. Umeshakimbia mimi kulichia. Sio tu hala. Eh, ame. Wacha mdomo. Wa? Yes, jipe shughuli. Potelea bali nugu. Na ikabidi kube sasa wenzetu pazinu wabije kumchukua mei. Moja kwa mjobu wabije kupata kuchomoka na eta ile tu. Oi. Wajue ni mbiyana mafa. Yes, na unapa vini kama kuna wagwa. Kama una shida, nenda uka ripoti kwa makarao. Na ni sisi tu utapata uko kwa desk. Nyangawa. Jasi nto vie. Safi, walijipa shughuli. Alright. Vipi maneno? Sasa una habari wenzetu walikamu na mimi. Najua ni kwamba taki lazima angaliweje kusisitiza kuulizia pale vimanzi yake amekuwa wapi kwa ule muda wote. Asanti sana. Nikidhana wakati pale vya kinataka ikarudo kawaida na rogolia wanakamkamu. Baba, manze pale vi kumbe sasa manze pale vi wanataka kujua exactly pale na penye mimi amekuwa kwa ule muda wote. Uika ile tu vipi? Sasa hata hataki kumuona chali yake. Sababu ya venye na bamu kube alifikiria anaenda kufanya kazi nzuri. Kube ilikuwa ga pale vi kweli ni kazi mbaya. Wololo sana sana job ya ukahaba ukaha. Watu ida ku. Bona ni kuwaka na kupigia simu una unaduweka voicemail goja. Kai mi saki kuongea hiyo story. Utaki kuongea hiyo story kwani unafikiria marafiki zako ni akina nani? Ai kabidi hapa hivi sasa utaki anamjua vizuri huyo unao huri roho hili guwe nenye. Kwenda. Siri. Hatutazida hapa tukibishana. Sasa hebu niambie ni nini kiliendelea. Yes, anajua mwanzi yake. Oh, holy roro hego. Eh, negua wakio gia. Tigoli mu. Wewe na una mchapa nini? Kaiye, sasa mnataka niwaambie aje juu. Siku tatu. Umekuwa wapi? Kwa hoteli pale za 5 star. Manze pale via cheni kunifanya hivyo juu. Okoli gi. Ndi yana kwa huku urahi. Kuja hapa. Kwa sasa hili bikini pare vi kumbe sasa ni aje. Yes, ni vita kate. Oni kumoda. Uu nitabomoa sasa. Ebu mwa bia ni yaogea kabla pare kamumane baya. Mamanzi sasa hapa ni wajaribu wa tirisi kumshawishi mei. Lakini mei sasa hata anahaya. Kwenye kusema hile jomba likuwa gali wafanya. Manze nili lazimishwa. Kudu. Wali ninajisi changu vuna wakachukua video. Cheki jamaa. Tena manze pale vi alimburumia manzi yake. Gaye. Haifai kuwa hivi. Iza. Yani. Ya. No usioge kogu. Akia Mungu. Mwenye anaweza fanya hivyo. Hata kipata cha mtema kuni safi. Kube mapo na mnagani ya subuhi mei. Sasa kalikamu. Atiristi pale vi moja kwa mja pari na penye pale ule ugaidi. Ulikuwa gauna. Naendelea gafla. Brasa ni kubaya. Leta hiyo video tepi yenye muli record yake wanyina. Cheki. Kube kawaida kweli ni kwake nani? Kaniaru. Tumashino. Waya kaiwo. Kaniaru. Kaniaru. Kube jamaa sio mwingine ndiye huyu. Wee ulea tuina musinga. Na kube pale ile budi wako nao ni bonoko. Ni huyu. Ni huyu. Ndiye huyo kwanza pale vya linelazimisha. Ike. Wee. Iko wapi hiyo kaseti? Iko wapi hiyo video kaseti? Chuka sana. Hiyo watu yachiri. Eko. Wada woi kai. Jamaa lipatikana. Buduki bonoko ikawekwa kwa kado. Vipi mambo? Sasa nikashika manuel. Kaniaru ni mbaya jua ni moja miongoni mwa wale magaidi. Goja. Warara. Hey kare hoi. Unasema aje? Cynthia naye si mchache. Kaniaru. Korabu
mingine wagwang. Baga yola modu, yola modu. Oria ni shabik sugu. Kwa la la. Kumpe ni aje. Wewe uka, dutige kire mwone weona. Ona haria nyita na hau. Nawa. Ndi nyita na utura ke modu. Kawida ni majoko pai wawiri. Yoka. Ndiwe turi onuduru wana baranjo utaha wa kerimo. Gaidi. Leo ni leo. Cheki, Bruki, Marco, mwe. Ikuwa pio video cassette. Mbio, mbio. Hey. Jagiri ogea. Shani. Kai kapale hivi kwa droa. Gafra. Sasa hapa hivi kube ni aje. Take ni aweje kuitafuta tafuta ile video. Asante sana kube ni aje. Hatuipati. Yoro zima utapata. Kube kidogo ni aje zindi anaye kuaga za macho. Aliona zile shaga na nizake yule kaidi na jina Made. Huu chabazi alikuwa amepatiwa zitafutie soko. Yes. Ndio hii tumeipata. Baba. Okay, hige kitu wako ila tele cheki. Kaile tukube kuangalia naye alibeba zote. Makosa. Woyo yoyo. Twendeni sasa manze. Cheki yes. Ndia kusoro aliweja kuona ishi nebia. Ndiko tura dehasura. Okay. Tuchomoka. Yeno. Yeno yikuwa rea. Ujiga diya uwaga tutaki cheki rogo liya manze parbiya te ameshika mtu tisa. Yes. Nani venye tuwa meulisi wa waikai. Wala wala pumbavu. Yes. Nikichapo cha paka muizi. Safi. Mano tijeje kagua. Sasa cha giri alishaka. Hey kakui hei churua tiayi. Muadhani. Kwa garia. Kule palivi kwa kita anda. Hakuna shaga. Zimeperebu wa tiari. Jehova. Na hizo shaga si zake. Ni zake yule jagiri na jina Made. Sasa wenzetu nikuja kuchomoka chomoka palivi kule kwa ile plaza. Moja kwa moja kube Made na ya likuaga yuwa kuja. Weje kujua kana kwamba zile. Yani zile, yani zile kago zake shaga zimeuzwa. Na unacheki ulidi wenzetu naone gizana wakati wanateremuka. Aha. Mdogo mdogo ni aje. Safi palivi kama kawaida uwaga wagopi yeyote. Cheki ya kinatake. Aligoga jagiri. Weke ino raguza. Adi hithi ya goma. Uwe jamate nani ya shiku anze kutadiku wa makofi ni yoto uwe. Ah, anda mabara ndio muhiyo bado. Kumbe kidogo jagiri kuona. Hata wameipa shaga. Wachape. Wao jamaa kaanziwa hapo hapo. Cheki. Wenda tu tena wakashindwa hiyo ni ke yule aolio. Basi mnamuuliza nini? Katabe. No. Sasa ni kati yao pale vipi? Na kile kikosi cha wale magaidi. Kaumana vipi? Brother. Kwa daktari mka. Boy. Kaina goko. Upuzi ndio tutaki. Tadi eke uria we tukigukuhurite mai warutaku ngoja we pada mini teremke nani chungeni bana hapa si kuzuri dadini kunondro na magaidi ni wadiangara sasa kupita yani kuliko pale via kina wenzetu nina uhuru wogo aitali yangu manze umefanywa ngoja niko na buduki nitaua watu hapa yani hapa tero gogoro yes niko nini wewe sindia jitete ye mwenye wanajua dia meiba shanga kwa hivyo lazima pale aweje kupigana kufa kupona. Asante sana kwa kemona. Yes I am. Oi gai. La la la. Kumbe taki naye aliingililia kati. Wewe. Kiorage. Ni apia. Yes, ngira tu ni kujikinga. Lo. Apa ndio kudiangara. Pokea. Mujiga teremka chini. Yes, rohoria na sido ntaigililia wapi? Ukare Kenya be uri oyo. Ni apia. Makosa. Sasa hivi ita ilionekana pale vipi kweli kwa wenzetu imechacha. Haraka upesi ni waweje kumgive make sure kwamba kweli wamepata geta wewe. Bio lakini pale vipi magaidi kube una habari zile za kushangaza ni kwamba hawajua kwa ajili yao. Buga sasa maskini pale vipi kube cheki. Kube makosa ni kwamba lile plaza nao lilikuwa kaulede limefunga fuko kiasi ni kwamba kuna cha kutoroka. Yaani kwa kutorokea. Cheki cheki. Why guy you know name hige mira gogoma. Tufanyeje sasa? Yes na wanasema nini eti shaga ni za kina nani hizo kago lazima mutaleta. Gotire kwa kuulira. Miesi ya kwa itire siya yu. Atia. Nishaka gani munasema? Gurugo gani sasa? Kube Cynthia naigiliria kati sababu wataki kurudisha zile shaga. Cheki tena. Makosa. He. Wase kuweja kuona Cynthia amewekerewa. Ikabidi sasa tena pali binu waweje kuigiliria kati. Dage huru otoro reile. Wewe. Kazuke. Kuyeno. Eneke. Sivori mo. Yes. Jamari ona buduki. Alright. Alright. Uwe uria. Yo vita ikome. Yo vita ikome kehe. Turai guoria. Yo vita ikome. Haraka matija kwa kafra. Rude kumbe ilichukuliwa. Wani ponoko. Haya aje
Damu huku haina kitu. Ngoja ngoja. Fasta fasta kumbe ilikuwa ni kitu vitisho. Lakini asante mwasaidia wenzetu kuja kupata go missing. Cheki cheki. Haraka upesi mwende pale ndio kujipa shughuli. Vipi kumbe kidana wakati wenyewe sasa kuna msongamano. Faragano vile vile mazinya na wao ndio wao wanapanda upande wa pili juu juu. Burasa ni kunonzo. Dadi ni kudiangana neke dhirikari ni ige. Atia atia. Hey, tupitie kwa mwanya. Neke wezi. Wafu watu we. Haisuru. We, we, meisheri. Seriously. Wana ora ya gore kunyia. Wewe yako uko nyi? Wewe, kidogo bafu. Leta ukawatafute. Eh, maa kaina huo matu tete. Kumbe sasa wawili walishikwa. Karudo maskini pale na yule kwa tume. Cheki. Vita nakwambia hapa ndini kali. Toka ya. Yeye kwa Karudo ni guo dileteo hanemwe. Ingia hapa. Ukushira utu nje. Burugo kumbe bali pale me ama ni aje mona aliweja kuelewa vizuri. Ziko upande wa pili ama zilikuaga na Sindia. Aniko na yeye kwanza hakuingia. Alikata kauli nikoja kusikiza story venye inaendelea. Sasa hebu cheki. Sindia mwenyewe ndiye ameharibu hii story yote. Kama angewapatia zile kago, walikuwaga tu wameenda kuchukua video cassette, hawakuwaga kubwa wameenda kuiba. Lakini Cynthia already pale amejifanya kichwa na kaiba. Sasa already maisha ya wawili Karudo na mimi ya kutabani. Watafanya nini? Okay sawa. Mimi mwenyewe nikaoja kuwa pale Macmende, mnataka nifanye nini? Nitaenda kurudisha hizo kago. Mama kaiwani ndio kuniweka kila. Ile tu wangu ndio ameshikwa huko. Ishua. Yes, I will resolve it myself. Na ikabidi ni aondoke. Wewe, risasi. Wewe ndikiria ngoma kaka kulige uru. Kufungua mlango wangu alikuwa hapa na akasikia kila kitu. Sio uone ora umete jela. Na kumbe sasa chenye kilishangaza niko. Ni kwamba kumbe kaili tu wake amekuwa gaidi. Na alikuwa kafikiria pale via na lipanga school fees kaili tu wako shule. Ni damaka. Sai. Ani tiga. Wacha. Mekasirika. Wow. Sasa kumsikiza niko hiyo ndio Marco. Imagine. Wachi shisha chango ni. Tama shuo ni hanjo meishangshue la. Nishibu ni pungu lao lao shishi da zuo ren na. Baba ni kubaya. Aniko kubi amekuwa kidanganywa kwa ule muda wote, lakini za mwizi ni 40 siku kairetu zake zikafika. Sio. Aha. Sisi tunangwa chaji ya. Yo kwetu kwenda kwa huko. Wewe kila kiki, nitaigua maudu moyo. Sio ndio itana igua. Na. Sasa chenye iko ni kwamba nyinyi wenyewe mmekoseana mmeiba burugo za wenyewe. Mimi mwenyewe nilikuwa gasoja, mimi ni mwana ex Vietnamese. Kumaanisha namna gani? Wawili wenyu wameshikwa na hilo ni jambo naingililia kati mimi mwenyewe kama mzee. Yes. Yenye iko mimi mwenyewe sitaki wenzetu wakiumizwa na isitoshe sitaki mkiumizwa. Mimi mwenyewe ndio nitaenda na zile kago ku make sure kwamba kumbe kila kitu kitakuwa poa. Asante. Aha. All right. Enyewe kumbe sasa mwona na muamini aniko. Alichukua ile daga yake ya enzi za Vietnamese. Asiwe na habari siku hizi mambo ni digital. Cheki. Yes. Kisha na maana akangara kale kamgeka. Oyeya, alafu zile shanga zote akapatiana. Yaani akapatiana. Waka yani kwa twende na wewe. Hapana. Mimi kawaida nitaenda peke yangu. Mshiru. Alafu na lolote likitendeka. Hapana. Wacheni niseme mimi niko na experience, yani ujuzi wa muda mrefu. Sasa alright. Chankani la. Aniko tunakuamini. Manze kuwa roho juu. Nitawaleta mabeste. Oi. Ehe. Nyinyi mkae hapa. Sababu nikirudi sitaki tena kujali mumeenda wapi. Swafi. Na aniko ikabidi kweli najipe shughuli. Moja kwa moja ni aje. Eti ameenda kuwaleta me na isitoshe Karudo. Asanta. Ehe. Wenzetu sasa nao ni wategewe. Wakiweja kusikiza radio na waweja kusikia yani pale vikuti za maruninga, waelewe mambo ni aje. Location sio nyingine yenye made alikuwa gamedai ya kwamba haswa pale vimzeni yaweja kuzileta zile kago moja kwa moja na yeye yaweja kupatiwa wale wawili. Cheki maneno. Ulalai. Iko what? Hey. Kamzai alishindwa ni aje? Kwani wajinga hawako ama vipi cheki? Wenzetu tunaona kuambia wameguaragwarwa. Karudo tena kumuona kila. Sana. Burugo ziko hapa. Na wewe achilia gege.
makosa. Cheki, walitupwa chini. Lakini kawaida mimi naye ni mtu wa mdomo, alianza pale hivi kudai ni kwamba chukue ni kago. Safi. Alianza kudai ni kwamba kube, yeye mwenyewe hata wastaki kwa makarau, lazima kube wa sasa hivi waliomfanyia watamlipa. Ni matigeje kogo, karudo naye anadai hapana anikotwede. Nyehe, agwishi sio mdomo akainyito. Ninyi wote mtashikwa. Kila mtu nitameki wambe ishia kamete. Aki ya Mungu mtaenda simoratewa. Mimi mazee pale hivi. Wewe na tukarekelelie gafura maskini pale jagiria ligiria kati wewe woi makosa kubeza za mimi mdomo wake umeleta maneno wako akadai hapana mimi niko na mapaga ate huoni makosa kani ya rukubia ligiria naye kati vipi manze woi guys aniko uski mambo ni digital unakuja na mapaga kufanya nini ngoja kitu geje kwa huo gafura woi guys toka mze woi yeye tukareke Waliogoja maiti hili baya safi aniko bao na ndiye huyu kawaida pale hivi wako na detective siu niajaje asubuhi yaonekana mambo ni mazuri. Mambo mazuri ni kwamba kube aniko bao amemtetea kaile tujua ni kwamba alipatiwa suspect baada kube sasa ni ya ile kesi yake yule jagiri. Kwa sasa at least mambo yatawaje ama kairetu atawaje kurudishwa job any time sasa kutoka na leo. Mi. Yes. Ah, kasupuku sikia vile kalisema yenyewe. Ah, wazi. Na ikio kwendete yaniko. Ah. Chipe ta. Yes, mimi ndio nanunua kahawa. Ndio kwa. Atuadi unanunua kahawa ndio. Pesa gapi? Yes, nitakupatia mbao. Enda ulipe kahawa yako na yangu. Sawa sawa. Mkochia. Oh. Kidana na wakati wenyewe masiren tena za mafinya hii. Kakuna kwa tina tukio erosi ni ru. Asubuhi ya leo kuonekana kuna noma makosa. Ni nini kinaendelea? At least sababu wao wenyewe ni makarao, waweje kuelekea upande wa pili pale kuja kuangalia ni nini ama saka lenyewe limeleto. Yaani ila tokelezea wapi? Safi kubwa akaja kupata kuna watatu wamehangiwa. Makosa makosa chunguja. Nikae kirani na bereo pisa. Eh, unaeni leo nena. Mashuhuri tio kulia cha nyama. Kuni. Baba. Uishi maskini kweli ni kubaya. Cheki hata makarao hawaamini. Miili ni ya watatu. Wanaume wawili na kairetu mmoja. Hii ni kazi yake yule jagiri kitu baya na jina Mande. Kube wenzetu nao pale hivi kuja kusikiza inoro kwaine. Mambo ni baya. Isamekana na kuona namna gani special bulletin. Ni kwamba maskini pale hivi kweli ni jioni. Na kweli sasa already kunao watu wa wanaume wawili na mwanamke mmoja waliojua kupatikana kama wamehangiwa upande wa juu juu. Makosa yasemekana waliuawa kwa sababu ya revenge na majina yao ni Mr. Tiger Wang. Yani miaka 55 Meiching miaka 20 na Ching Wang yani Karudo miaka 23. Uy, hiyo ni baya. Gaya niko. Yeah, amekufa sasa una habari hata taki mwenyewe amepoteza manzi yake sasa walia yani walimuraukia Cynthia. Wegu yeno. Najua ni kwamba ni mabeste kiasi ni kwamba sasa una habari ni aje hata Cynthia mwenyewe alihisia amefanya mbaya. Tu sababu ya kuja kuiba zile shaka. Eti gori boya boya ile. Dabe hule huyo. Sasa hapa hivi mwenye tu amebaki na yeye ni rogoria sababu rogoria anampenda Cynthia sasa kwa upande wake. Makosa naye hapa mona anataka kuboda mtu ndekereje madimuroge. Ndimuroge. Sasa hata ukimboda iko nini? Uishe mona maskini pale kaile tu nikilio. Ololololololololoi tafaji haha sasa tutadu tutafanya acha kupiga kelele sana naogopa sawa Cynthia sasa kubwa una habari alidai ni aje sawa nitakupatia jawabu hivi karibuni tahorera yorogo na nikunora rwajora gai ate wewe rogoria adamana naye haraka. Sababu ni kwa bakube mambo yanaweza kuwa tofauti. Na hiyo mtoti kwa kwa woi tu aboreze. Yeah. Mbona ndio salwala? Ehe. Makosa baba nakwambia kube ni kudiangara. Ruga manze pale vi kube ni baya zaidi ya bere. Kabisa kinyume na matarajio wenzetu kube una habari nini? Hapa muona hataki kusikia. Ah, niko yake maskini kube amekufa. Jilano wakati wenyewe wajangiri wenyewe ndio hawa maskini. Gafra gafra manze pale vi kube kairetu amekuja na kombora la kujitengenezea. Safi safi akina kaniaru makosa ndani ya gari. Wolololololololo. Cheki. Manze kube yako na machete. Leo ni leo majagiri mtakipata cha mtamakuni. Why? Karura niroweka niaru nieda kwake. Ngoja. Pokea. Upuzi ndio hatutaki. Baba nakuambia kube ni kunondro. Mami leo amekata kauli leo ni leo. Wa wa why? Ate hot. Pokea. Ujiga ndio hatutaki. Geke. Uza.
Yes, mo konyo ije. Mutuko kibe se chamu kamba. Kota. Una chapanani nani? Wae. Ugune nanti dia mudu tidero. Yey! Kumbe una kata-kata watu. Uyo nae makosa chini-chini. Hiki apa kuna cha kusamea nani wara nani? Waya! Juga. Wase. Kaniaru leo ni leo. Wolololo msema kesho muongo kweli. Makosa. Ate what? Kaniaru. Waya wawa. Kumbe kina wakati wenyewe roho ya kufika alipata hene kuru. Kafra maskini parvi kumbe wale majagiri wengine wali duda duda inadi. Wakapata maskini parvi mambo kinyume na matarajio yao. Kafra maze parvi kumbe kike kuja kumuona tena made. Aliona baso na weoka. Kafra kafra wasemo ukaimute megu ari nywe. Kidogo tu mashino sasa ni mngangano. Kare huwa. Mave. Doke togia. Plaza. Waya wawa. Wewe. Huku ni kubaya. Gaidi. Kweli ameonelea mashineri zake venye wanakatakatwa. Hapa brother hakuna cha mchezo. Makosa makosa mabii pale vikumbe kuja kududa yunadi pale vikumbe gaidi na kweli anafikia buduki yake. Makosa maskini pale vikumbe. Waya gai. Patwa ya kifua. Makosa kumbe rogoria tena kuja kuona manzi yake venye amefanywa. Eh, gotike vio guguye na niyo kuina. Rogoria. Rogoria. Oi, kalikuwa ujiga. Na wewe pokea. Maskini pale kubi aliongezwa sinyali kuja. Na mwenye akakuja ni babake. Oi gai, akapata hapa mambo ni tofauti. Nikigwambie, totisho moke. Kareke. Oi daddy, daddy. Oi, kaini tu maiti. Sasa ni aje. Kweli kweli damu ni mzito kuliko maji. Mzee akaona bana. This time. Wewe ogwele. Serikali. Ate. Oi mzee na yaji la ukiwa. Oi gai. Kufangui wacha mari brale mudhuru wa taipa wazimu wow wewe wewe ni aje masinyawa nakuja alafu sasa unabari mashina ledi alipatiwa buduki semekana tedi ameua makosa makosa ni aje cheki wewe uika mze makosa pale dina bintie haha mze analia mwanawe mwanawe na emaiti amekufa kumbe sasa zile shaga. Alright ni Queen Elizabeth yani hospital bio bio wa sasa ni aje si ubio gidhana wakati yuapata ripoti kuradhia eko mamze nedie sasa yuapeleka upande wa theater ati nini oi gai aniko bao lovito neke wanze ni aje anti kumbe haribika zo nimekrewa kwa hivyo risasi inakuanga tamu hivyo sasa mse ataski uchugu kwani kuliendaje. Madedi akafanya hii story yote na ameniulia binti yangu sasa hata shida si mimi kama binti yangu. Kidogo. Yes. Sasa uniahidi ya kwamba Made lazima na umshike. Tafadhali tafadhali. Yeah, tukamrekereria woi. Hey, ni aje madaktari wakaoje kuona pana umse ya okay, akona chance tano za kifua. Twende tukafanye ukarabati. Safi safi. Wololo, ni aje aje. Kama mzee maskini pale ni aje kupelekwa kwa dieta bibi duka make. Utapona, utapona at least. Sasa mami jua ni kwamba yuna wasiwasi huyu ni patina wake bwana. Wewe ni aje daktari? Tutio ule kuguthie. Yeni. Haisuru. Aha. Kaile twalidai ni kwamba kumbe atawagoja chonjo. Wewe chonjo hata kusoka hii. Sawa. Ayo. Walitulia. Ile red light jua ni kwamba ikiwashwa mpaka izimwe ndio waweje kuelewa aidha mzee mwenyewe ameokolewa ama kumbe amekufa. Kaile twalipiga seti. Yes, dakika baada ya nyingine. Lisa baada ya lingine. Bana mwanzee kumbe sasa ni aje. Masaa 3 yamepita. Masaa 3 na nusu. Akaja kuona ile red light pale imezima. Sasa ni aongoje report ya daktari. Eh, legitari kumedaji. Nimetoka jaya tu hata gainake. Ah, ndugu. Ate. Yes, amekufa. Sararai. Uishi maskini siu. Kaile tu wetu sasa ndiye amebaki kumbe na mambo yake. Kilio chote manzi. Imagine. Wololo. Swafia sira sara. Jioni kwamba kumbe sasa manze pale hivi ati unasema namna gani? Chief Inspector kwanza hataki kusikia kwamba kaile tu wetu hapa hivi ataweza kuingilia kati ile kesi. Na kumbe already kuna yani kuna ushahidi kamili ya kwamba Made ni jagiri ameua inspector na akaua bintie. Sasa
Nini kigine pale vichi finspekta ameogoja. Wetele ile uragu aliwe ni guogete kia mudu jioni muru. Wendigiri ya goma. Ulirudi juzi. Alafu sasa kumbe umekuja kuogea matope. Kwanza hiyo kesi hata haiko mikononi mwako. Iko mikononi mwa watu wengine. Oh, ni thengio. Sasa kumbe una habari nini? Kaile tu alivyoje kuona kweli kuje kumsikiza chief. Hapa hakuna kesi itaendelea. Ni mkai zama tu. Ta sana anzi hizi si wo genda. Ni tai chungdong la. Wo bu du ni zai jie mafan. Kashi. Wo yijing shuo wan la. Tafadhali. Tusibishane kwenda toka. Ya? Sawa, cheki. Hasira. Yes sir. Ndio mwanene gui. Haisuru. Serious. Okay. Wewe na nyinyi mnaangalia nani? Punda milia. All right. Hapa nako ni kubaya dadi. Nitake wakiwa kube sasa na kaile tu wetu monari. Ndio wamebaki wawili. Kube taki anaulizwa kama yuaguaya. Taki anadaisha hapana. Yes. Ujueli waro naliwe. Made lazima tumuagamize. Ametuchukulia marafiki zetu. Walio wazuri. Neguwa na nero usho. Wakatengeneza makobora za kujiri. Yani pale visa badia. Uyuneni mouse. Mwenye likuwaga ni uniforma wake taki. Kubeka ile tu wetu na diye huyu. Hei niaze madhi. Hei. Yes, nilisikia manze pale visa ule na anikobau. Manze alikuwa ujiga jo. Lakini iza. Sikupenda kuwagu. Yes, alikuwa tu wakiwa jobi yake ya usinya. Na waka mina wabia. Heri mkue magaidi unapata kitu kidogo kuliko kuwa sinya unakufa ujiga. Kama nigejua rorote mabo na madi, at least nige kuwabia. Lakini, nikipata tu mara yoyo, mina kuwea, na kufurashi. Unanijua tu. Na kubeka mseka, kuna information moja wagwa, ngataka kuboga. Sabu niko na jobu nataka kwenda kesho, wata ni hizi nilale mapema. Yes, badaye. Yes, nda kupigia, ama nikufurashi unigote. Wazi. Mamia kaweja kuwerewa vizuri, kama usika na daganya. We panya, chuga sana. Cheki. Oi. Wacha mata. Gai, mchika. Waya. Wawe. Gai. Gai, vikari roka. Woi. We, nani. Heyo, hey. Wala. Hizo ni vitisho. Na ukweli ni kwamba kube mausi utaongea. Kake. We ni mwana polisi haufai kuweja kuwa raia. Nani alikuambia mimi ni polisi nilikoma. Kaka. Nani amekwambia mimi ni karau? Wacha. Kaliingizwa tena ndani ya gari, gaida ingele na kona nyuma aja. Uka. Je? Right, unakufa saa hii alafu nidai ni kwamba ulikuwaga na buduki mimi nikajitetea. Hapana mzee, ni hapo kesho. Mzee tunaenda kunu, yani ubadilishanaji wa mabuduki sawa. Unidanganya ukufe. Mave, na ukuje na raia nyingi wa kunilinda jo. Ukuje na raia nyingi sababu najua nitakufa. Toka leo yarume aje. Sawa. Asubuhi kesho yake, sasa una habari ni aje, si ashaweja kuelewa vipi, yani lugha iko vipi. Magaidi na wao ndio hawa. Already kumbwa sasa hivi ni kule pahali na penye leo hii uraguzi ulikuwaga unaendelea. Cheki. Kumbe namna gani? Wenzetu nao kawaida pale hivi walikuwaga na information yenyewe ile. Right. Leo ni leo. Magaidi naye kumbe sasa made amekuja this time anataka kushirikiana na wana British wenye namba makubwa sasa hivi walikuwaga wanataka kununua zana za kivita. Asanta, kauzi yako nazo. Kwa sasa hivi yeye mwenyewe yuataka kudosika. Cheki kawaida wenzetu nao pale hivi wanakaribia. Karudo, yani pale hivi kumbe yule jamaa take kawaida na muona li. Take, kawaida ni joko pae lakini ya hamtaki kumtoka bali wanyina. Cheki, uyunae yunaguwa tora, ile bude witu wangoja unione. Yes? Azo. Mouse. Ndiyo waka. Ni aje? Ni dakika 10 tu wanakamtusha hii sahi. Na bado mouse kanagua ya sababu already kanaelewa vizuri hapa masinya watakuwa wamefurika. Katika na funda. Kiwe na yoli mwingio. Sawa. Right. Kwa British na ndio kidana wakati kubwa duda inadi. Mambo namna gani kumbe magaidi wafikirieni kwamba ulinzi wameweka wa kutosha. Cheki. Ni ajaje Madam Sue na kumbe wa hapa mzee pale vi kumbe ni ajaje kuja kuangalia alivyoje kuona uzito umeongezeka. Allah. Yo, majagini na kuambia kubwa wamekamapo hivi wakiwa kweli wamejihami. Wanawake wawili afu na gege pale kibao la wanaume. Iko nini wewe? Aha, made jangiri na kube cheki kama usi. Nguo kweli utizogora yulo. No ha. Sibia to kusiria na dena. Wa mami, cheki pale na penye kumba sasa amejisunda. Wewe. Kimata dia huyu. Kama ande vile. Mamanzi na wao ndio hawa na kamkamu. Cheki kawaida pale vini aje. Kama usi ni kuja kuonyesha karibuni. Yes, huyu ni boss naye huyu ni boss. Sawa.
Aje sasa. Kuona? Ni aje burungo? Yeah. Ziko. Chapa? Yes, ni aje. Mweni? Mwenyeshe hizo burungo. Sawa sawa. Kagua. Serasi ae. Chapa na kuambia kumbe ziko standby tena. Kumbe ni aje akina maona nao wanakaribia karibia hapa natake. Yeah. Kawaida mamanzi wenyewe wako na yani kawaida gegere wenyewe lina mahasira vilivyo. Kawaida ni aje aje kijana anaonyesha yeye ni aje yani asije akamka habari pale mami. Dokeje terere. Huko tigo kene. Ehe. Chaki, kawaida mouse nako nikajabaka kakataka pale biku jifanya kiherehere. Oh, kuno kwenuga kaya, yani no kwenuga buje na dhuba. Jehi, chuke ni sana. Vipi? Right, mami, naendia huyu. Bado pale viyu ataka kukaribia, karibia. Haswani ya veje kuelewa ni biashara gani? Iye nina inaendelea. Cheki, mabudeze nyewe dizo hizi. Nyaji, aje sasa mouse hapa jika na wasikiza. Cheki ya kinambive. Yeah, iburungo iko chonzo. Iye manze sasa pale viyu mtazi okota jo. Yuki ingia tuna kwa banku watona inuwa mikono jo. Sawa. Mami, bado pale vi kumbe yuwa karibia karibia. Ruga na mnagani ya pamanze. Alafu mnafani muni chote kitu kidogo. Baba ni mwalete ya burungo poa. Kakozi kopoa kinu unauza beikari. Wee bei waga tu ogei. Tunaera wana. Iyo ni lugha ya biashara. Utaharibu biashara jamaa. Ukianza kubagei napa. Okay, tazichukua zote. Jangiri ya lidai. Cheki mjiga. Aliteremka kidogo. Waya gai. Bas, hali hata likajitangaza. Ate huwa. Lolo. Makosa. Brasa kumeharibika kigafra. Huyu ni mwona this time pale vya kingangana na wale majangiri. Goja ni aje aje siku kuingia. Goja uone manze pale kile kibude. Cheki manze pale vini aje aje. Nekei. Waya gai. Ukisikia ni fiatua. Manze pale vini itangua bomoa. Bude ya ndovu. Goja huku tikuwega. Gai. Uwe na kibuso. Kidogo na fiatua lisasi. Goja kona bulletproof vest. Mwadhani. No usio tara haure kare nadi. Tikuwega. Bye. Mwona sasa diyo yuko tabani. Service. Hey, bena mwaki. Wee. Kube ni aje aje, takina yana za kujitegenezea hapa. Washa nari kila pahali sasa kubangaisha majangiri. Walala. Chayova. Okay. Chuka take, hapa kuna cha mchezo. Uneza suki ya mabu ya mekuwa ni megine wagwa. Kombora wewe. Mofaya. Wali tawanyishu wakazo kai. Maimuzo wali gidiyo wanai. Alright. Mami, hiko nini ni aje? Aliweje kumonyesha take, aweje kumekishon kwa mba kumbe muri ya mego missing. Cheki magaidi na kuambia pebini kibau. Kwenda lalala pake kalipatikana makosa maskini palivika jamaa papo hapo luza hapa nako sana sana madam siu chaki kare gani blasa kweli kumedhuka zaidi ya mbere sorora raundi manze pale vima jagiria mna bahati hii nikakuambia budei na ituangoza uone nikikiwe na kiyo igwa nigote uone watu wane mwagawe ya utasudia uone. Yes. Yes. Sawa sawa kube iliweja kusemekana munisaidia na mimi nitaweja kuwalipa ama pare vi tukisaidiana zile buduki nitawapatia sare safi. Mamanzi walipatiwa kazi. Cheki maskini pare vi kama usi. Safi safi. Muende na mbive ndio hawa. Wururu mashauri wa kikamba chungeni sana hapa hakuna cha mchezo. Swafi swafi upande wa pili ni aje aje. Madam si unaye kumbe sasa kuna cha kuwasamea wajinga. Kafra lipatikana ni aje. Rasha rasha brother nakwambia pale vi za mwagi kapi vi kambua. Ngoza ngoza. Neke, angu wale guye no wee. Neke tuwa betu taitha niye tusoke tuurane badaye. Diyo ni madui, lakini sasa waacha wakwanza wasaidiane. Vipi? Kaya ya ina kitu, na unaongoja. Rai. Hey, makosa mami, weka badu marive apa. Ukabamu ende. Ye? Alipatikana. Wena, kari moge iki. Kwaja uone. Neke, walala. Pena kuwa kwaja. Ziku wana hapo. Hey, hello. Hapa hakuna cha mchezo. Safi. Hapa nako. Dadi waga unauliza ni nini? Ateke. Wae. Karanyi itaniru huko. Nisha. Wapi huko? Waya kai woi mwenene. Iki tina hituwa ni aje. Inakuja kai mebiya kakeki kalirudi. Wata. Serious. Hei, nima. Mushiko sio ni mwuri. We kakari mushiko mwenye boli. Kuku legeti kudera tozi yoniki. Weti gangoma. Mouse. Waka imona na kutile ojo ojo. Mouse. Wende ulitusaliti. Aaaaai. Koja masikini mwona na ziyo mimi. Ziyo mimi. Kapura mami ya likuja kukatia. Mouse kakadai ni kwamba etikpare vika liidwe. Mwona na mwona na. Wada. Kufa. Patu wa zambokuru kulumaiti. Safi. Kiti ya pevini kujitetea. Miaje aje. Wolo loe. Right. Jangiri ya liweja kuona apana hata mini kona ngoja uone. Sasa alichukua pare viko bora. Waya wawa. Eh. Kare watch. Mami chuga. Wadada
开。对的。我有用。Ria, apa di kuku dia ngara? Gak yoyo, heh? Ati nini? Bafu. Wae, Wilsa, heh? Muende aliona pana? Wata nchukue bakora, safi. Ati nini? Wewe, apa na, safi. Achiria kitu nugu. Katika hurone, ndiyo mulitu wa ugu. Walala, pokea. Ate, ni ugire muno. Teke uke uishiri kiasi, ngoja. Lololo, brasa na kuambia ni kubaya, mwona ni nani huyu. Ame kata kauli deo nido. Kwa da. Masih ada momen takwa manua, hey. Halo, wewe. Safi kure juju, wacha. Muende na yeye, wewe utateremshwa kure bio bio. Ushangae, nikiwangi na huku. Nauliza, nini umeleta, nini kumekukujia huku. La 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 la. Hello. Yakana dia mohodo dakwira ndira chokia mahia maike leleu ya mungu iki kiira tu nikibaya cheki togo togia gakwa ga ka uti dilo gitu nyari gaku neke cheki ya ya towo kuisha kwa faya hata ni aje mate aliwaja kuona kumpatia nafasi huyu mwanamke atamwambia yani atamwagamiza kafra mazali mgwara mami pale vi kule pajani kaile tunia go missing na hapa nako unacheki manze pale vile venye sindi yani kweli yes mbona ali amekaliwa ndoka ngoma kamzuri hello kare huot faya kayo kabadiwa ukagongwa hivyo utaweza baki ndugu Metuzubua kwa mda mrefu. Waya waba. Nye musani. Hada kweleta mda nye wago kwa niyo mwuli. Wepu bafu. Vitoka vio na nwadhira. Cheki. Katakini sasa hapa hivi kube ni aje aje. Ameonerea mami hata ana kwa kuenda. Wazimu. Kwenda. Ni aje. Unataka ni kurushe tena. Kaile tu wakaweja kuona zi. Hapa hivi hata dedisu wa manzini kujo kujusunda kule kando. Tokereze hao kai gafura. Sasa li patana gana mofaya. Toka. Wenu wadra iguwa mwaki buta aburuku. Ya. Kare huwa. Makosa jangirika leo ni leo kube naye pale vini kujitete kakore kaka ukura duwa na itura utachapa kila mtu gafra gafra mami ya liweja kuchukua buduki halo waya kaike mojo kirea inokyo kira ni nandu yaje safi sasa jangiri ya kanza kujitetea anajua sheria kike ni mwana polisi na haezi taka kuwa we mwenyeo ni mwana polisi uliuwa nkobao niwe na we ni finya unajua ni kwamba kumbe we mwenyewe pale ate eni itali mwodhigari nwa mwenye atile mwodhigari wata mwa neke yes misi karao pass wacha niende kamete kaa nimefanya mabo na we ni adu jirete maradhati la sawa sawa lakini kumbe una habari ni aje kaile tu manze pale vya aliweja kupatikana akiwa na hatia manze pale vya akaweja kudaishwa ni kwamba mwaka tatu kule pale saidi za yani za inda lakini baada ya ule mwaka tatu aliweja kutokelezea na kuangalia rafiki yake wa kwanza manze mwenye namba moyo yuko hapa alishangaa sana tena kwanza kumuona ni yani ni madamu ya yeah? Unapiga seti hapa hivi kauna kunywa kunywa kakoko iko namna gani nakuuliza kama unataka kazi yes shika kafegi kwanza tuliza fikira alafu ndio tujue mambo ni aje yeye tuweje maja mbona ufanye hivi sababu ni kwa bakube wewe mwenyewe uliweja kuniokolea na at least yes kwa masinya kunahitajika malikuruti na wewe ni mmoja wao sawa sawa wewe ukweka ile tu mzuri wewe ama tukurudishe hapa te
pekee. Huwa anasema nini? Yeah. Kalia tukubebe juu. Wala na. Safi kabisa ni Angel Terminator sehemu ya pili. Asante kwa kuipenda na kuifurahia movie yetu dadi. Ganjamani na wala ba listeners. It's just a tragedy.